Alright, barabara kibisha, asante sana maradi tena pozi kibisha. Mtazamaji, wanavijiata films wanakuletea. Na bila kupoteza wakati, tunakuingilia hapa basi semuja kulo pando wa India. Endapo, kuna ija mafrani ambaye hapa basi marashika pareni mwanapisi na ameamua kuwacha kazi mwanapisi kwa sababu ya ufisadi ambao kwa ara za nyewezi. Na jamaa mwenye wendi huu jina la sinema Ajay Mahara. Ajay Mahara, jina lake kamili hapa basi ni Sunny Deol. Alikuja kafahamisha hapa basi marashika pale mzee frani kwa jina la Joe. Akamwambia manzi, mkubwa wetu kwanza hapa ni upande wa Bombay 1990. Akafahamisha hapa basi marashika pale Joe. Mkubwa wao anafanya makosa na ni mfisadi na yeye atamuua hadharani. Na akakuja na akamuua. Cheki. Huu jamaa hapa basi bila shaka pale ni mfisadi na amehusika na kifo cha bradhango. Alimuua mdozi wake. Na kwa hiyo makosa basi akakamatwa na akawekwa ndani na akafungwa kifungo cha miaka 14 gerezani. Sada. Ingawaje alifanya kazi kama mwanapolisi, lakini alichukua sheria mkononi yenye ilisababisha afungwa kifungo cha miaka 14 kwa kurivinjia brodhake na kuangamiza mkubwa mwanapolisi ambaye alikuwa gani msariti. Introduction of cinema shisha. Gaya ndiyo title la horror cinema. Hapa basi once again. Gaya, title la horror cinema. Ni picha ambayo imeandaliwa hapa basi na Sunny Deol. Unastukia hapa basi Sunny Deol aliweza kumuua mwanapolisi. Ebu tuingie sasa Mumbai 2015. Iko na maana ni baada ya miaka 15. Alimuua mwanapolisi kwa kuhusika na kifo cha bradhake. Hari kadhari kabishi na kuwa mwanapolisi ambaye ni mfisadi sana. Alimuua hadharani. Kwa hivyo ni kumaanisha hapa basi jamaa wetu baada ya kumuua yule mwanapolisi, kukamatwa na kuwekwa ndani kwa muda wa miaka 14, hatimaye basi ni kumaanisha aliweza kuacha kazi ya mwanapolisi. Aliacha kazi ya mwanapolisi. Ala, na basi akaanza kufanya kazi zingine baada ya kufungwa. Ilikuwa sasa ni hii ni baada ya miaka 15 na yeye alifungwa miaka 14. Kwa hivyo ni kumaanisha ashafungwa na akachomoka gerezani jamaa wetu Sunny Deol. All right, hebu tuchomoke ara za nyowe hizo tukuje kupata hapa basi mwanapolisi mwingine. Huyu ni mwanapolisi ambaye anajulikana kama vile hapa basi Pawa. Pawani mwanapolisi. Pawan shisha. Pawan di yoyo. Na Pawan kuna mjambo frani linamsumbua kwa kichwa. Nikuja kapata mke wake. Na kuna barua frani ambaye ameandikiwa hapa basi. Barua yenye mwendio hii ameweza kuipata. Ali rarua. Stare kama yu. Kulingana na venye ambavyo hapa basi ameagizwa na wakubwa wake. Pawan. Lakini mtoto wake alikuja kamuuliza dadi. Kwani hujui dustbin? Vitu kama hizi zinafaa kutupwa kwa dustbin. Naona? Inspector Pawal. Lakini Inspector Wala, Pawal alicheki akaona, huyu ni mtoto wangu wa kike. Na hii barua ni kuhusu mtoto wa kike. Akaona yenyewe, mtoto ni kama yule mtoto tu mwingine. Na kwa hivyo akaamua yeye lazima ataweza kutoboa ukweli wenye ulikuwa unafichwa kwa ile barua. Licha na kuwa wakubwa wake hawajamwambia hivyo, lakini yeye aliamua lazima ataweza kutoboa siri na ukweli. Hebu tuchomoke ara za nyowe hizo basi tukuje kupata manze frani ambaye kwa ara za nyowe hizi manze anajulikana kama vile Anushka. Asante sana Anushka. Mwenyewe ndio huyo maradari. Harikadhari kwa upande wa nje kuna jamaa kwa jina la Rohana. Rohana kwa kuro upande wa nje. Rohana ako kule hapa basi bila shaka pale upande wa nje. Asante sana. Wako hapa basi bila shaka pale na babu yake. Rohana wako na babu yake kuro upande wa nje. Na na kwa hivyo hapa basi alikuja kumfahamisha Rohana, alimfahamisha hapa basi babu yake kwa maana kwetu yeye wanaenda out wakiwa na Anushka. Unaona? Wanaenda out wakiwa na Anushka. Asante sana. Maradadi. Kwa hivyo Anushka aliweza hapa basi kuruhusiwa kuchomoka upande wa nje. Harikadhalika basi Rohana yeye ndiye huyo akachomoka. Huyu ni babu yake Anushka. Varun? Weguka! Nitafia kashosho! Ash! Washosho kareko! Dukeje dada da yanya! Awe! Asante sana, Varunari! Puzi kabisha! Varun! Tuchumuke ya raizo tukuju kupata kijana mwingine kwa jina da Varun. Varun ndiye huyu hapa basi ni kabda. Kabda ni kumaanisha basi ni manono. Manono ni kumaanisha hapa basi ni magutu, yani magutete. Magutete. Kabda. Kabda ni mtu ambaye ni mnono. Wote ni mabishti. Rohan, Anushka na Varun. Na kwa hivyo wameamua kwenda hapa basi bila shaka pale out. Varun alifahamishwa na mamake awe mwangalifu, hata akichomokaga kwenda kutembea aweze kuwa mwangalifu zaidi.
Tuchumuke Araizo tukuja kupata manze mwingine kwa jina la Zoya. Zoya hapa basi bila shaka pare. Zoya mwenyewe ndio huyo. Zoya. Zoya, babake na mamake waliwachana. Na sasa Zoya huaga mamake ako busy sana. Na Zoya ni broga. Ni hawa watu upande wa kutumia hapa basi kuhaka. Kuhaka, hii ni mambo ya kikompyuta kali. Yani Zoya ni broga, ni mtu anashughulika sana na mambo ya kompyuta na kadhalika. Yeye mwenyewe ni broga. Lakini kila wakati wanaletana juu na mamake, mwanzo yako na kapeta ambako ako na kwaro zenye wizi, na kila wakati anauliza mamake, itakuwaje mimi na wewe tunajadiliana hapa basi bila shaka pale kwa Skype. Tuna Skype. Ni kama hatukai kwa nyumba, mwanzo wewe tayari saa 9 usiku umeshaamuka, hapa basi unarudi kwa nyumba saa 7. Mimi hata nashindwa wazazi wangu kwani ni kuni download walini download. Yani yeye anashindwa kwani wazazi wake walimdownload. Mwanzo babake na mamake walikosana na harakaharaka bishi yeye wanakaga stare kama hiyo na mamake. Asante sana. Alright. Tukuje kupata naye Joe. Joe is a retired mogu. Joe aliweza kuretire na Joe hapa basi ni rafiki yake jamaa wetu Sunny Deal. Sunny Deal ni rafiki yake hapa basi Joe na Joe ni retired police. Mwanzo wakati Joe aliretire walishikana na Sunny Deal wakatengeneza kitu kinajulikana kama vile hapa basi Satcam. Satcam ni organization fulani ya kutafuta ukweli. Unaona? Ya kutafuta ukweli. Sasa yeye anakaa hapa basi na bibi yake Richa na kuwa hapa basi bila shaka pala amezeeka lakini yeye bado ni lover boy. Asante sana. Ni kama dhera lakini upande wa mapenzi ya bana machezo. Haka sasa. Hawa di unaona wanageuka wanakuwa masponsa. Ni kamudhe lakini kanajua mapenzi. Sunny Deal hapa basi na yeye ndiye huyo. Ololo ya ye. Ashalala. Arakuja hapa basi bila shaka pale. Yani kwa ofisi yake. Kwa ofisi yake wanatafutaga ukweli. Unaona? Wanatafutaga ukweli. Kwa ofisi yake Sunny Deal wanatafutaga hapa basi ukweli. Na kwa hivyo ukirete ripoti hapa. Ambao sio huna uhakika nayo. Hawawezi wakaitangaza. Wao wanachunguzaga mambo ambayo ni ya ukweli kabisa. Sunny Deal kwenye organization ambayo inajulikana kama vile Satcam. Wao utafuta ukweli. Sasa hebu tuingie hapa basi bila shaka pale sehemu moja kama hii. Tuingie hapa basi territory kama hizi tukuje kumpata mdozi fulani ambaye anajulikana kama vile hapa basi bila shaka pale Rajiguru. Rajiguru mwenyewe ndio huyo. Rajiguru ako hapa basi bila shaka pale na selection na mamanzi. Naona? Na Rajiguru huaga hapa basi ana kampani lake la utangazaji. Rajiguru. Come on. Let's go. Chalo. Ye chote shay ki ladki aage badhna to chahti hai. Kuna kamsichana kalikuja hapa basi kakaambua kuja twende. Huko hao wengine wanamwambia wachana huyo huyo ni mtoto. Hapa basi sisi tuko hapa. Rajiguru. Na kuna mambo yaliweza kutendeka hapo. Tutakuja kuona basi ni mambo ya aina gani yenye yaliweza kutendeka ara za nyawa hizo. All right. Tutumuke kwa Rajiguru, tukuje kumpata hapa basi bila shaka pale jamaa moja ambaye ni tajiri zaidi kwa jina la Raj Bansal. Raj Bansal ako hapa basi bila shaka pale na mtoto wa kike ambaye anampenda zaidi kwa jina la Ananya. Ananya ni mtoto wake hapa basi Raj Bansal. Na Raj Bansal anampenda sana huyu mtoto wake. Na sasa Raj Bansal ni mtu tajiri sana kupindukia. Unaona? Hii sasa ni birthday ya mtoto wake, ameita watu wote, wanamziki kutoka kila sehemu. Unaona? Wacheza filamu kutoka kila sehemu, watoto wengine wa majirani na majirani wa majirani wa majirani wao wote wameitwa raza nyao hizi wakuja kusherehekea. Amechinja twiga, akachinja ndovu, akachinja ndume, kondoo, sungura, kuku, kila aina. Keki imetengenezwa dio yoyote yote ni keki. Keki kubwa zaidi inatoshana kama nyumba. Keki, imagine keki inatoshana kama nyumba ya orofa 18. Keki ili kusherehekea. Kusherekea birthday ya mtoto wake. Kwa hivyo ni kutuonesha na ni dalili ya kuonesha na hapa basi bila shaka pale ni mtu ambaye ni tajiri zaidi. Na sikia hapa basi bila shaka pale akona airport kwa nyumba yake. Akona swimming pool kwa kila nyumba yake ya kulala. Yani nyumba yake hapa basi kuna swimming pool mingi zaidi. Kwa hivyo yeye ni mtu ambaye ni tajiri zaidi. Na akiwa na utajiri huo wote basi ameweza kumsaidia hapa basi bila shaka pale jamaa fulani kwa jina la Kaka Sahib kuweza kuwa waziri juu ya utajiri. Yani ni mtu ambaye ni sonko. Unasikiaga sonko nani? Cheki. Hii ni swimming pool iko ndani ya nyumba yake.
kwa sababu tu ni birthday ya mtoto wake kumefanywa sherehe kubwa zaidi. Watu wamekuja wengi zaidi, wanamuziki kuchomoka kila sehemu, wamekuja ara za nyumizi na kadhalika. Huyo ni mtoto wake kwa jina la Ananya. Na sasa ako na mtoto mwingine kijana kwa jina la Kabil. Anapenda sana watoto wake. Mwanzo nasikia huyu mdhe ni tajiri zaidi na anataka hapa basi huyu Kabil aweze kuridhi hapa basi aweze kuridhi utajiri wake. Alright. Mtoto wake kwa jina la Kabil. Sasa naye Kabil ametengeneza hapa basi department ya kuhack information. Information zozote zenye anaweza ataka hapa basi mtoto wake ametengeneza, mtoto wake kwa jina la Kabil. Okay. Alright. Na sasa waziri wa usalama wa ndani kaka sahibu ni rafiki yake wa kiti cha kwanza. Mwanzo yeye hata ndiye aliweza kumsaidia na pesa za campaign mpaka hapa basi kaka sahibu akaweza kuwa home minister. Home minister ni kumaanisha yeye ni waziri wa usalama wa ndani. Cheki yako na uwanja wa chopa ako mtoto wake hapa basi bila shaka pale ako na chopa. Imagine mtoto wake wa kijana ako na chopa. Kwa hivyo Kabila alikuwa naye hapa basi bila shaka pale kwa birthday ya sister yake, alikuwa ameita mabishti vijana waweze kubebwa na chopa yao na kisha waende wakatumie madawa za kulevya. Ala, cheki maneno. Huyo sasa ni Raj Mansoor. Hii ni kukuonesha sasa hapa basi Raj Mansoor ni sonko. Raj Mansoor ni tajiri. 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 Hizi nyumba zote mnaona huku hapa basi ni zake. Hizi manyumba zote ni zake. Ako na chopa. Just imagine chopa kwake. Venye ati wewe unakuaga uko na hulibaru. Uko hizi akusi na mofara vitu kama hizo. Yeye ako na chopa. Ndani ya nyumba yake kuna uwanja wa ndege na kadhalika. Huyo ni Raj Mansoor. Tuchomoke kwake Mansoor, tukuje kumpata sasa naye hapa basi Sunny Odil. Sunny Odil alikuaga na bibi. Bibi akakufa. Na inaaminika wakati ambapo bibi yake aliweza kukufa hapa basi bila shaka wakati ambapo bibi yake aliweza kukufa hapa basi alikuwa na mimba na tinasemekana mpaka yule mtoto aliweza kudidi. Sasa lile jambo hapa basi bila shaka pale nampea ga stress. Mwanzo wakati alipata habari ati bibi yake amekufa na mtoto wake amekufa hapa basi alikuwa anataka kujua yeye mwenyewe shisha. Alikuwa anataka kujimaliza. Sasa akikumbuka yale mambo, huaga anampa stress sana hapa basi huaga anampa mawazo zaidi. Huyo ndiye jamaa restaurant kwenye Rosinimo sio kwa sawa sana deal. Sasa hiyo ni stress. Wale wajaiona stress. Stress ina kaga stare kama hiyo. Tule tu vitu unaona uto ndio stress. Unaona? Uto ndio stress. Watazamaji nakwambia kama mimi naweza kukuonyesha mambo mingi zaidi na sasa leo hii nakuonyesha stress. Hii ni stress, mawazo. Sasa jamaa ako na stress lakini juu nyinyi hamwezi ona na waonyesha stress venye zinakaaga. Stress zinakaaga tu vitu kama uto unaona design kama hiyo. Hiyo ni stress. Na mimi leo hii nimekuonyesha stress dugu brother mpenzi mtazamaji. Leo nimekuonyesha stress live and direct. Wale ambao hamjaiona stress tafadhali angalieni fugueni macho yenu yote mawili. Irikisha muweza kujionia stress. Mwanzo hizo ndizo stress. Sasa akipata na stress huaga na kuja mara moja anapatiwa dawa za kumaliza stress. Istari kama hiyo. Mwanzo kulingana venye napatagwa na stress baka aliweza sasa bila shaka pale kutafuta girlfriend ambaye ni daktari ili awe anamalizia stress. Cheki. Hizo ndizo stress mtazamaji zinakaaga design kama hiyo. Na kuonesha stress leo hii live and direct. Wewe hujawaiona stress lakini mimi DJ Afro na waonyesha stress venye zinakaaga. Hii ni kitu inabidi muweza kunipatia hapa basi zawadi. Munipatie zawadi na zawadi yenye mimi nataka ni sweet ya Kamuti. Sweet ya Kamuti munilete. Tena vile vile hata mimi nafaa kuandikwa kwenye kitabu venye watu wanaandika kwa Guinness Book of Record hapa basi na mimi nafaa kuandikwa kwenye Chai Book of Record pia. Mnaona? Venye watu wanaandika kwa kwenye Guinness Book of Record hata mimi nafaa kuandikwa kwenye Chai Book of Record. Sasa enyewe aliweza kukuingilia hapa basi bila shaka pale yule daktari. Oi. Daktari anasikia vibaya zaidi. Anaitwa Dr. Ria. Ili baada ya watoto wake, baada ya mpenzi wake kuiaga dunia, hare kadhari kabisa na ikasemekana mpaka mtoto pia aliweza kuiaga dunia. Mwanzo mpenzi wake alikufa akiwa na mimba, ikasemekana ati hata yule mtoto pia ameweza kukufa. Sasa yeye basi baada ya kukaa miaka mingi zaidi bila mtu akatafuta mtu, ndio akatafuta basi Dr. Ria. Na Dr. Ria anamshughulikiaga. Mwanzo anajua gaida stories zinapatiaga huyu mtu stress. Ipo sasa tukuje kupata nao na polisi. Kuna mtu fulani walichapa sana na wakamwambia akubali yeye ni muuaji. Okay, mimi ni muuaji lakini msinichape tena hivyo. Mimi ni muuaji. Kuna mtu ametandikwa na akalazimishwa kusema yeye ni muuaji. Kwa nini ametandikwa? Bas, nataka kukuonyesha. Ndio mtazamaji nilikufahamisha huyu Sunny Odil wakiwa na Joe walifungua kampani inajulikana kama vile Satya Cam.
Satyakam ni kampani la kufanya uchunguzi na kupatia watu ukweli. Satyakam ni kampani la kuonyesha watu hapa basi bila shaka pale ukweli. Yani kutetea wasio na nguvu. Sasa kuna mwanapolisi alikuingilia. Yule mwanapolisi kwa jina la Inspector Pawal. Inspector Pawal akamwambia jamaa wetu, nyinyi tu ndio mnaweza hapa basaidia huyu mtu. Soma hiyo barua. Kuna mtu alifanya mauaji lakini jua kuna connection. Na mbona ulikuwa umepasua pasua hii? Kumbuka mtazamaji, tuliona huyu mwanapolisi akipasua pasua ile barua na kisha ikokotwa na mtoto wake, na akasema yeye atasolve ile kesi, manake basi pia yeye yako na mtoto wa kike. Kwa nini alisema namna hiyo? Hebu tuone. Alright. Sawa sawa. Baada ya akina Sunny Odell kuletwa ile barua, waliamua kuja hapa basi Herald Media Group. Hapa kwa Herald Media Group ambayo inaongozwa hapa basi na Rajiguru. Unaona? Rajiguru. Rajiguru ndiye mwenye ile Herald Media Group. Rajiguru ndiye huyo. Hey, habari zenu? Ah, mmekuja kwa hii radio yetu. Haya, sekretari katoka. Sekretari kutoka, akasalimiwa, akakunjwa mkono na akafunikwa mdomo, kisha akawekwa kwa gunia akiwa amefungwa mikono sawa kama hiyo, kisha hatimaye akasafirishiwa kwa dirisha design kama hiyo. Cheki. Wololo yaye. Akatorwa kwa dirisha ili sekretari asijue ni nini ambacho kimetendeka. Wa fasta. Rajiguru ndiye mwenye ile Herald Media Group. Asante. Akabebwa na wengine. Hii ni operation kichwa katoka. Secretary yetu, miwagena mduzi wako, tumemaliza na tumetoka. Shishi, tumejumuka. Wa, ala, asha na ala. Cheki maneno. Na kwa hivyo hapa basi bila shaka pale akachomoka stara kama hiyo. Cheki maneno. Akachomoka design kama hiyo hapa basi bila shaka pale. Wakambeba na kuchomoka na yeye design kama hiyo shisha. Asha na ala. Wololo yaye. Barimbeba na kuchomoka na yeye design kama hiyo. Ai, kisha. Hii sasa, hii ni organization ya Satyakam. Na Satyakam ni organization kubwa zaidi, iko na wafuasi wengi zaidi, watu ambao hapa basi wanateteaga haki za wasiojiweza. Kisha baada ya yule mdhaya kubebwa hapa, ungedhani ati ni supermarket. Na hii sio supermarket la Asha. Hii sio supermarket. Hii ni pahali watu wenye wanaleta kinyulili wanaletagwa. Milango inafunguliwa stara kama hii, mkidhani ati ni supermarket. Huku ndani kuna basement. Cheki. Huku pando ndani kuna basement hapa basi bila shaka para zara kama hiyo. Na kwa hivyo aliweza kuchukua speed na kuteremsha upande wa chini design kama hiyo shisha. Aliteremsha upande wa chini design kama hiyo. Cheki. Aliteremsha upande wa chini stara kama hiyo hapa basi akiwa amebebwa kwa ngunia. Lakini je, wanamuuliza nini? Tulipata kuna barua ililetwa. Baada ile barua kuletwa, Sanidila akaisoma, akaita watu wake wa mikono. Baada ya kuita watu wake wa mikono, wakafika hapa basi bila shaka pale kwa Herald Media Group. Wakamteka nyara hapa basi Rajiguru star kama hiyo. Wakamteka nyara Rajiguru design kama hiyo shusha. Maradadi. Cheki. Sasa baada kumteka nyara walimuleta kwenye basement ambao wanakuja kuhoji watu. Na nataka ujue hawa sio wanapolisi, hichi ni kikosi cha watu hapa basi wa kutetea haki za watu. Ni NGO, non-governmental organization. Hii hapa basi bila shaka pale ni organization ambao hapa basi ni ya kivyao, yani wao, it is a NGO, non-governmental organization. Alright, maradadi. Kama dhe, kariweza kuchomolewa. Jina lake hapa basi ni Rajiguru. Rajiguru ni mtu ambaye ni tajiri zaidi. Mwanzo unasikia yeye ndiye mwenye Herald Media Group. Santa, toka kuwa na hasira. Ni mudu inyui. Nyinyi mnanijua. Mnajua mimi ni tajiri pia. Eh? Unalitaka nyana nyinyi mkuu akina nani? Ni nini nimefanya? Eh? Nyinyi ni polisi. Eh? Mnanijua. Mnajua mimi naweza tangaza imamba kwa radio. Retired police officer apne njoro ke dharbu de bato. Eh? Hawa hata sio polisi. Wewe ulikuwa polisi kitambo, uliacha kazi wana polisi. Kaa hapo. Usinigoge hiyo gumi ya hasira. I can go there with ira kara. Naweza kukugonga na hasira usikie uchungu. Bas. Huyu ni daktari. Hapa kuna daktari mwenye mlicheza michezo na yeye. Uko na sister? Ulizaliwa na mwanamke? Huwezi ukakosa mtoto wa kike. Huwezi ukakosa makazi ambayo ni wa kike. Unajua huyu dem. Jina lake ni Renu Sharma. Ulimrape. After kumrape akaandika hii barua. Akaandikia wazazi wake.
baruan di oyo. Kan? Bapa yangu na mama yangu. Watu wetu na marafiki wetu. Watu wetu na marafiki wangu. Mimi nasikitika sana nikiandika hii barua. Nilikuja hapa Herald Media Group kutafuta kazi ya utangazaji. Rajiguru akaniahidi nitapata kazi. Tukaitwa kwa party ya watu wenye wanafanya kazi kwa hii radio. Tukaenda basi kwa party. Lakini hatimaye Rajiguru akanishika changuvu, akaninajisi. Akanilazimisha mapenzi yani kuninajisi. Sikuwa nataka. Aka break virginity yangu. Akanifanyia kitu sijawaifanya. Sikutaka kufanya hivi. Manake niko na boyfriend. Nilishindwa nitaambia boyfriend yangu aje. Itakuwa ni aibu kwa dini yangu, kwa desturi yetu na kwa familia yangu. Na ili nisilete hii aibu kwenyu kwa kuripiwa, kunajisiwa na kukatariwa na boyfriend yangu, nimeamua kujinyonga. Kwa herini. Rajiguru, wewe ndio ulifanya huyu demo ajinyonge. Yes, kwa huo bora mimi nilisikia venye nilisikia. Na sio mimi nilimuua, ni yeye alijiua. Utafanya nini? Kichwa moja, mbili, tatu, ine. Ayo, wewe ni mgumu kichwa. Daktari, hii ni damu ya yule mtu alirepu huyo mtu. Na wewe ulienda kaandikisha statement. Baada ya polisi kupiga kijana, kijana akasema yeye ndiye alirepu. Wewe daktari mkashirikiana. Hiyo ni makosa. Fanya hii damu. Na sasa hiyo kila kitu wana record. Unaona? Kwa hivyo sasa ili ukweli uweze kudhihirika. Ikasemekana hapa basi Rajiguru ukweli umejulikana, ndiye aliweza kurepu yule demu na kasababisha demu aweze kujiua. Waliweza kushirikiana hapa basi na yule daktari na wakashirikiana na mkuu mmoja wa wanapolisi. Kwa hivyo hatimaye hapa basi bila shaka pale wote waliweza kukamatwa wacheki. Yule mwanapolisi mwenye aliweza hapa basi kumwambia Pawal afiche ile barua. Halikadhalika hapa basi bila shaka pale na yule daktari Rotekano pamoja na Rajiguru wote waliweza kukamatwa na wakawekwa ndani. Na ikasemekana hii ni kampani yake, kampani na Satikim, ama organization ya Satikim, dimeweza kufanya ile kibarua. Ikiongozwa na Sunny Odila. Sunny Odila hapa basi akaweza kusemekana amefanya kazi moja mzuri zaidi, watu waliweza kufurahia zaidi, Rajiguru ameweza kuwekwa ndani, daktari wenye walishirikiana ameweza kuwekwa ndani, hare kadhara kabishi na yule mwanapolisi walioshirikiana na yeye, waliweza kuwekwa ndani. Nakumbuka walikuwa wameshika boyfriend yake. Hawa wanapolisi walikuwa wameshika boyfriend yake hapa basi bila shaka pale yule Nushalma kale kamanze kenye kariweza kurepiwa. Boyfriend yake alikuwa amepepetwa sana na akaambiwa akubali yeye ndiye alimrepu yule manzi, mpaka alikuwa amekubali kulingana na ile vita alikuwa amegongwa. All right, baada ya Rajiguru kuwekwa ndani, Raj Bansal yule tajiri yule multimillionaire alinunua ile radio yake. Herald Media Group ilinunuliwa na Raj Bansal. Mwanzo Raj Bansal na yeye ni tajiri sana tena zaidi. Kwa hivyo Raj Bansal aliweza kuinunua hapa basi bila shaka pale ile Herald Media Group. Raj Bansal na mtu mwingine tofauti ambaye na yeye hapa basi ni tajiri zaidi. Mwenye aliwekwa ndani ni Rajiguru, lakini yule tajiri ni Raj Bansal. Hatimaye Sunny Odila alikuja kumtembelea hapa basi bila shaka pale ukipenda yule Joe. Alikuja kumtembelea Joe. Joe ndiye huyu. Joe anakuambia ni lover boy. We. Hii ni mimi nimeletewa. Kumbe ameletewa zawadi hataki wakule na bibi yake. Alala ya ye. Jumamitu waruweza kukaribishwa manyumbani na bibi yake Joe. Elewa Joe is a retired lieutenant of police. Joe na retired mwana polisi. Nukujo ultasimu warikuja kutembea hapa basi rashaka pale this time round. Kwanza akajiwekea chakula wewa kule atonini. Bibi yake akachukua yote. Aga nini muona. Nimuona wale adereko. Akabu mtu atanaona sana. Kwani kunaona vibaya. Nyo jama hito wakadai wacha mudhea kule. Wanaume ni chakura. Yeni ugu wakada tera. Unanita tea. Mina abiago ubibi yangu. Mwanaume ni kukura chakura unashiba. Tubu inakuwa imejaa. Akana kaye. Aku jana chaye inke saath. Long drives, outing, ria, inki bato me matana. Inki har baat ke pi. Anawekanga bibi yake vizuri zaidi hata uwezi ukadhani ati ni kamudhea ambako kamezeeka. Abana. Unaweza ukadhani hapa basi rashaka para ni kijana.
Lakini, all the same, ebu tukuje kuna venye Amber weza kuparia mwanzo kwa runinga basi inaoneshana yule kijana akisema yeye ndiye alifanya mauaji boyfriend yake Renu. Kulingana na venye aliweza alikuwa amepigwa na wanapolisi mpaka aliweza kuletwa kwa runinga hapa basi yule kijana akidai yeye ndiye aliweza kumuua Renu Sharma. Lakini sio kwa kupenda, ni ile kugongwa aligongwa na wanapolisi na akaambiwa aseme yeye ndiye muuaji. Kwa hivyo ile story ilianza kuoneshwa kwa runinga. Cheki. Wazazi wake wanaona ni kama mwenda wazimu. Lakini anasema nifungeni mimi ndiye nilifanya mauaji. Nifungeni mimi ndiye nilifanya mauaji. Kwa hivyo aliweza kuchukuliwa na kupelekwa hospitalini faster. Mwanzo kila mtu anajua si alifanya mauaji. Lakini ile kugongwa aligongwa na wanapolisi. Aligongwa kidisaini kwamba anakubali akisema yeye ndiye muuaji. Anadai yeye ndiye aliweza kufanya mauaji. Anadai hapa basi yeye ndiye aliweza kufanya mauaji na ni yeye muuaji na yeye ni muuaji na anadai hapa basi yeye ni muuaji. Wodolo yeye. Washarada. Anadai yeye hapa basi Resha Kaparati ni muuaji. Anadai yeye ndiye aliweza kufanya mauaji na anadai yeye ni muuaji. Aish. Sasa wakati jamaa wetu aliona kile kitendo, akaona huyu ni mtu ambaye sasa amepatwa na shida za ugonjwa paka yake, akameza dawa. Kabla masaa yake haijafika, akameza dawa. Lakini Dr. Ria anajua therapy yenye anapatiaga watu wenye shida kama hizi. Mwanzo hata Sunny Odil wakati alifahamishwa bibi yake na mtoto wake wameaga dunia, alipatwa na stress kama hizi. Na huyu Dr. Ria ndiye alikuja kumpatia hii hapa basi therapy. Aje ko dekhi. Akamwambia mnaona huyu. Ta case to bahut hi serious hai. Alikuwa na shida noma kuliko hiyo. Alikuwa anakula chuma. Alikuwa anashika chuma anaikula. Ai. Baadiki ndata kulia chuma. Joke dhugune mahiga. Joke jikurukie na ushoro wa dhimiti. Unaona? Alikuwa anasema ati anataka kukula chuma, akule mawe na kisha atengeneze uji wa nini? Uji wa simiti. Just imagine. Cement. Hivi ndivyo alikuwa anataka. Lakini ni juu alipata hapa basi bibi yake na mtoto wake wamekufa. Kila wakati akimcheki Dr. Ria alikuwa anaona kama amemuona hapa basi bibi yake. Akipata sio bibi yake, anatoka na wazimu. Sasa yeye alikuwaga na wazimu Dedri. Wakati bibi yake na mtoto wake walikufa, yeye alikuwa na wazimu Dedri kuliko zenye ziko hapa basi bila shaka para na huyu jamaa. Lakini akatibiwa, akapewa therapy hapa basi bila shaka para na Dr. Ria hadi akarudi hali yake ya kawaida. Sasa hiyo Dr. Ria alikuwa anaelezea wazazi wake yule kijana ambaye alikuwa boyfriend yake Renu Sharma ambaye aliweza kurepiwa. Sasa wazazi wake huyu kijana wanafahamishwa wasijari, kijana atapata nafuu. Kenya anahitaji hapa basi ni therapy. Kuna therapy frani ambao hapa basi itaweza kumregeshea hali yake ya kawaida. Wakati anaendelea kubonga na daktari, ndipo jamaa wetu alikumbuka hapa basi baada ya kupalia miaka 14 gerezani. Sasa hii ni jamaa wetu hapa basi bila shaka pale Sunny Odil anakumbuka. Baada ya kupalia miaka 14 pale gerezani, hapa basi bila shaka pale ikafika siku ya kuchomoka. Siku yake ya kuchomoka wakati ilikaribia, Joe alikuja kumchukua. Wakiwa na mabeshte wengine kadha wa kadha. Hii sasa anakumbuka mambo ya miaka 14 iliyoweza kupita. Baada ya kuwekwa ndani na kumaliza miaka 14, sasa anakumbuka kitu kama mwaka moja hivi ambao uliweza kupita. Venye alikuja kuchukuliwa na Joe, amemaliza kifungo cha miaka 14 pale gerezani. Sasa Joe alikuja kumchukua wakiwa na huyu daktari kwa jina Dr. Ria, walikuja kumchukua pale gerezani. Hii ni kitu kama mwaka moja hivi ambao umeweza kupita. Wakati alikuja kumchukua, aliuliza atafanya nini na hawezi karudi kazi wanapolisi. Hapo ni pole mwambie basi lazima atatengeneza organization ya Satcam ambayo itakuwa hapa basi inasaidia watu. Hiyo yote alikuwa nakumbuka. All the same hapa basi aliwaambia wazazi wa yule kijana wasije kuwa na wasiwasi, kijana atapona. Na wazazi pia waliweza kumshukuru mwanzo, kama sio jamaa wetu hapa basi Sunny Odil, kijana angefungwa hata kama alikuwa innocent. Angefungwa gerezani hata kama alikuwa innocent. Hapa basi yule kijana angeweza kufungwa gerezani kisha na maana hapa basi alikuwa mpaka amekubali ati yeye ni muuaji kulingana venye alipigwa na wanapolisi. Siku iliyoweza kufuata kulikuwa na sherehe fulani ambao hapa basi bila shaka pale ilikuwa na uweza kukabidhi wa vijana ambao wamekuwa hapa basi wa maana zaidi ya arazi nyoizi. Vijana wenye wamekuwa maana zaidi ya arazi wanapatiwa zawadi. Kati ya vijana wenye waliweza kupatia zawadi hapa basi ni kwe Morohan, Anushka,
Veron, harika darika na Zoya. Na hapa nipo waliweza kujuana sasa. Hapa nipo waliweza kujuana wote Rohana, Anushka, Veron na Zoya. Ala, Anushka anakaaga na babu yake. Na babu yake Anushka ni babake Sunny Odil. Nataka ushike arazi nyo hizi. Anushka anakaaga na babu yake. Na babu yake ni babake Sunny Odil. Na hapa ilikuwa hapa basi mbele shaka pare ni community trophy. Kuna zawadi za vijana ambao wamefanya vizuri zaidi kimasomo, kimaendeleo, ki hapa basi mambo aina tofauti tofauti kimichezo na kadhalika. Na basi kati ya wale vijana waliweza kupatiwa zawadi ni ikiwemo hapa basi Rohana, Anushka, Veron pamoja na Zoya. Zoya anakuwa ni broga. Kama alivyokuwa zawa. Mtoto wangu agapewa zawadi ya kukula. Keki yako alikilia kama mno. Lakini hakupatiwa. Sasa hawa walikuja kubonga hapa basi na Sunny Odil. Wakaambia Sunny Odil, tunaonaga zile kazi unafanya, especially juzi uliweza hapa basi mbele shaka pale kufichua siri ya msichana mwenye alikuwa hapa basi amejinyonga kwa sababu ya kunajisiwa na tajiri kwa jina la Laji Nguru. Ala, ate basi wakaweza kusherekea. Ikabidi mpaka watakuja kukula muziki kwa upande wa nje. Kisha na maana hapa basi mbele shaka pale ni siku ya zawadi. Wameweza kukabidhiwa hapa basi mbele shaka pale mazawadi. Wazazi walikuwa gamtaa. Tatakuwa hivyo sasa ikabakia. This time round hapa basi watu wataweza kukula muziki. Watacheza mziki, itakuwa ni furaha ya ya cheko manino ya ae. Kwa hivyo waliweza kucheza mziki, waliweza kukula mziki, waliweza kujibamba mbaya mbovu kula upande wa nje shisha. Ikuwa ni kusherekea hapa basi mazawadi, kusherekea hapa basi siku yenye hii. Na kisha hapa basi sherehe ikataramishwa na kwa mziki cheko manino shisha. Wae mziki shisha kagua फिजूल है अपना मौका खुद बनाओ अपना फंडा है उसूल है खुशी की डाल से उछल के तोड़ ले निचोड़ जिंदगी है ताजा एक संतरा हमारी ओर ही हवा को मोड़ के जिएंगे जम के जीना चाहे जिस तरह ओ यारा
Mardadi. Enyewe alikuwa hapa basi ni mziki, wakajibamba na kadhalika, kwa hivyo Anushka akakuja manyumbani hapa basi wakiwa na rafiki yake kwa jina la Zoya. Zoya nilikufahamisha hapa basi yeye mwenyewe ni broga. Zoya ni broga na Zoya anapenda hapa basi mambo ya mziki. Walikugana zenye uhizi walikuja wote basi mabishti. Yeah. Walala. Alala ya ye hapa basi Vera na alikuwa gamtaa, Zoya alikuwa mtaa, Rohan wote bishi. Ile wanilifahamisha hapa basi Vera ni kale kabda. Kabda, kabda ndiye hapa basi bresha kapale. Velana. Alright. Anushka pia alikuwa gamtaa, Rotikando Zoya alikuwa gamtaa. Wote walikuja hara zenye uhizi. Alright. Lakini kidogo hivi sasa tena kule kwa barabara. Kule kwa barabara ni nini iliweza kutokea? Check maneno. Washalala. Ai. Cheki. Kuna kitendo cha ajabu kiliweza kutendeka hara zenye uhizi. Kuna familia ambayo ilikuwa inaenda Christmas. Lakini safari yao ya Christmas isitizo hara zenye uhizi. Kwa nini? Dinga lao liligonganishwa hapa basi na dinga la petroli design kama hiyo. Cheki. Dinga lao liligonganishwa hapa basi na dinga la petroli design kama hiyo. Cheki. Wololo yaye. Washalala. Na mwenye alifanya hivyo unaona aliweza kuruka. Kukawa na mlipuko mtetu zaidi. Kisha kukarushwa kakali kingine kadogo. Haka ni kuleto kamereto kakalipuka design kama hiyo. Na hili jipi shasha kwa jina na Troy. Troy ndiye aliweza kufanya kitu kama hicho. Hii ni kumaanisha kuna ajali ya kusababishwa. Kuna ajali iliweza kupatikana hara zenye wezi na ni ajali ya kusababishwa. Ripoti zikafika. Ni ajali ya kusababishwa. Kuna ajali zinafanyikaga, ajali inakuwa ni ajali, lakini hii ni ajali iliweza kusababishwa na gaidi kwa jina na Troy. Na Troy anafanyaga kazi hapa basi mdozi kwa jina Ra Raj Bansor yule moro tisilionea. Ololo yaye. Kumbe kati ya watu waliweza kudidi kwa hii ajali ni ikiwemo Joe. Bibi ya Joe alikuja. Na unaona venye Joe alikuwa ameweka hapa basi bibi yake vizuri, venye walikuwa hapa basi wanapendana na bibi yake, venye walikuwa wanafanya karibu kila kitu pamoja hapa basi na kadhalika na kadhalika. Lakini sasa hapa basi ameweza kudidi. Makucha. Joe amedidi kwa ile ajali ya kusababishwa. Mwanzo nimekufahamisha hapa basi aminu si amini dogo wapenzi watazamaji, ile ajali ni ya kusababishwa. Sio ajali atiliweza kusababika, ilisababishwa. Breaking news. Joe retired Mugu ameaga dunia. Sasa naye Zoya, Zoya anakuwa gani haka na ni broga. Kumbe amehaka kamera zote za huku. Kwa hivyo kamera moja iliweza kumletea ripoti. Cheki. Zoya anakuwa gani broga na kwa hivyo ameweza kuhaka kamera zote za area hii. Kamera ndio hiyo. Ikamletea Joe akiuawa mpaka yeye alishtuka. Mwanzo anamjua Joe. Zoya sasa akaona ni nini? Akaita mabishto wake. Akaambia kujeni muone. Ai, ai. Kumbe huyu mtu kabla hajakufa kwa ajali alikuwa amepigwa marasasi. Alipigwa marasasi na ndio mwili wake uliweza kusababishwa basi ukawekwa kwa ajali. Wakati tunajua huyu mtoto. Huyu ni Kabil. Kabir ni mtoto wake Raj Bansal. Raj Bansal ni yule multi milionea yule anakopeshaga serikali pesa. He? Lazima tuambie polisi. Lakini wakaambua hapana. Babake Sunny Odil, babu yake Anushka, akadai hapana, hamwezi mkaambiwa na polisi. Na hata msimwambie Sunny Odil. Lakini sasa wamepata ukweli. Joe aliuawa na Raj Bansal. Na zaidi mwenye alipiga marasasi ni Kabil. Unaona? Kisha mudhe akamwambia, news zinasema huyu mudhe amekufa kwa ajali ya barabara. Na sisi tumeona. Joe alipigwa marasasi. Tutafanya namna gani? Huu kweli lazima ujulikane. Sasa wenye walipanga ile mambo yote hapa basi bila shaka pale ni waziri wa usalama wa ndani ndiye kaka sahibu. Wakiwa hapa basi na Raj Bansal wakatumia gaidi wao kwa jina la Troy. Troy. Unaona? Sasa ndiye huyu Raj Bansal. Raj Bansal ndiye walipanga hiyo mambo wakiwa na Home Minister. Hali kadhalika wakatuma masenari kwa jina la Troy. Lakini kwa nini Raj Bansal achore plan isemekane ati Joe amekufa kwa ajali ya barabara? Hii ndiyo sababu. Tazama mtazamaji. Kabil ni mtoto wake Raj Bansal. Na wakati moja Raj Bansal walienda hapa basi kuzungumza na Joe. Lakini Kabir akakasirika, akapiga hapa basi Joe marasasi. Cheki. Unaona? Hivyo ndivyo Kabir alipiga Joe marasasi.
Naji, Naju ni mtoto wake Raja Bansal. Raja Bansal akapanga na akachora venye ambavyo wataweza kusolve hiyo problem. Kusolve hiyo problem ni kusababisha ajali yenye watu wengine 10 waliuawa kwa ile ajali. Just imagine. Watu wengine 10 ilibidi wakufe kwa ile ajali. Watu 10 wakakufa, Naju akawekwa kwa ile ajali ili isemekane atamekufa kwa ajali. Ili hali hakuna ajali ilimuua Joe. Joe arapigwa marasasi na Kabil. Kabil ni mtoto wake Raj Bansal. Raj Bansal ni tajiri ambaye ni tajiri sana na ambaye home minister, waziri wa usalama wa ndani, ni bishte wa kiti cha kwanza kabisa wake Raj Bansal. Raj Bansal the multi-zillionaire. Wololo yaye. Sasa hapa ni kwake nyumbani huyu Raj Bansal. Raj Bansal ndiye huyu anakaa basi na mamake pamoja na mke wake. Sasa aliita mke wake akamwambia, acha nikuambie. Huyu mtoto ulinizalia, ulinizalia kitu baya sana. Mere dad ne jo itna bada empire khada kiya. Ye jo hamari legacy hai. Ise hamara beta aage nahi le ja payega. Mama akamuuliza kwani amefanya nini? Akamwambia ameua mtu. Huyu mtoto wako ameua mtu. Shot, matlab? Shot? What do you mean by shot? Usi kisi mamadala? Aliua mtu? Yes. Ndiyo. Gai oye. Wacha kusama gai oye. Hii ni wewe ulizaa huyu mtoto. Ulizaa kitu mbaya sana. Hii ni makosa yako. Eh? Unezaa jezaa mtoto ambaye ni muuaji. Kwa hii familia yetu hakujai kuwa na mtu ambaye ni muuaji. Hii familia yetu imekuwa familia ya watu matajiri. Sasa wewe umezaa mtu ambaye ni muuaji. Hii ni makosa yenyu. Familia yenu lazima kulikuwa na muuaji. Juu kwetu hakujai kuwa na muuaji. Oh. Hii ni makosa yako. Hii yote ni makosa yako. Wewe ndio ulizaa huyu mtoto. Sasa umezaa muuaji. Mama akamwambia nani? Mimi. Kwa nini nilimzaa peke yake? Nilimzaa peke yangu ndio uniambia ati mimi ndio nilizaa muuaji. Eh? Hii makosa yote ni yako. Kwa sababu hata wakati wote tukiwa na wewe tukitafuta mtoto unakujaga kama ni kuniua unaniua. Tulitafuta mtoto ile style ulitumia, ulitumia style ya kukaa kama ni kuua unaua mtu. That's why ukazaa muuaji. Kwa hivyo kama kuna mtu anafaa kulaumiwa ni wewe. Asa. Makosa ni kwetu hakujai patikana muuaji. Maza kamwambia ni wewe. Eh? Wewe ndiye umezaa madara. Madara. Muuaji. Soso alikuja kuomba, Mungu tafadhali saidia hawa watoto. Kwa sababu sasa taabu imeingia. All right. Kumbe sasa na wale watoto hii waliita babake Rohan. Babake Rohan ni wakili. Zoya akamuuliza sasa ukiwa kama wakili utafanya nini? Tum jante ho na main lawyer hu. Ji. Mnajua mimi ni lawyer. Karunga jo. Kwa hivyo nyinyi msiwe na wasiwasi. Walidanganyana ni ajali ya barabara. Sisi tuko na ushahidi wa kuoneshana kweli walimuua na mimi ni wakili. Bora msiambie mtu yoyote hii mambo. Msiambie mtu yoyote, hata Sunny Odil msimwambie. Mtaona venye hawa watu watawekwa ndani. Mimi ni wakili. Na najua kukabidhiana na watu wa namna hii. Kwa hivyo msije mkawa na wasiwasi. Alright. Na ikawa ndivyo hivyo. Hivi ndivyo walimuua. Risasi moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane, tisa, kumi. Wa. Sasa, ile video, babake Rohan alimuletea Raj Bansal. Alimuletea Raj Bansal. Akamwambia Raj Bansal. Na Raj Bansal akamwambia, sisi hata hatukumua Joe venye unafikiria. Hivi ndivyo tulienda. Tukua na home minister tulienda tukapata Joe. Yeah. Tukaambia Joe, tunataka kujiunga na kikosi chao cha Satya Kam. Lakini Joe akauliza nyinyi, mjiunge na mimi. Wewe home minister. Kazi yako ni kusaidia waraguzo madawa za kulevya. Kazi yako ni kusaidia waraguzo madawa za kulevya. Na kusaidia mkora kama huu. Hii ni file. Hata nivenye sijaanza kesi yenyu. Mtu kama wewe, Raj Bansal, umenyanganya watu mashamba, mashamba, mashamba. Unauzia watu hewa, unawambia ni mashamba na wauzia. Dio, lakini nataka tu hii file tuchome. Harafu tufanya kazi pamoja tukisaidia. Hakuna! Mimi niliwacha kazi ya wanapolisi, kwa hivyo sasa sifuati amri ya home minister. Na sitaki kujua utajiri wako umefika wapi. Lakini nataka ulipe watu wote wenye umewanyanganya. Ai, siwezi walipa. Nitawalipa na mna gani na mimi already ni tajiri. Si nitafilisika. Lazima ninyanganye watu ili nitajirike. Kamu basi, lakini na mimi nitahakikisha umewekwa ndani. Kikosi chetu cha Satya Kam. Wacha kuogeresha baba yangu namna hiyo. Ruto dhena na tuliitoga.
kahigaka. Wacha ni kuuliza kijana. Wewe ulizaliwa juzi. Ulizaliwa juzi alafu unakuja kunishautia. Wacha kunijoga na mikono nane. Hii ni mikono yangu mbili na sija kunyoga nikikushika. Haya maritaya ni polisi. Lakini alitoa bunduki akapiga juu marisasi. Kwa hivyo wakili babake roho anakaambua hivyo ndivyo juu alikufa. Si ati tulikuwa tumepanga kumuua. Sisi tulikuwa tunataka atupatie file. Mwanzo kuna kesi zetu walikuwa anachunguza. Katika ile harakati, Kabir kampiga marasasi akamuua. Kwa hivyo sisi hatukupanga kumuua, ilikuwa ni ajali. Sasa venye utafanya. Najua umebakia na kopi ingine ya hii evidence. Tafadhali tupatie. No, Kai, sina kopi ingine. Wewe. Yetoka giki, Raj Bansal. Mimi nimewaletea kila kitu kwa sababu nyinyi ni marafiki wangu. Mimi uko na uhakika hujawacha kopi? Sijawacha kopi. Okay. Akaunti yako itatajirika. Noto gikaigua. Nakuomba tajiri. Sasa tajiri sana mpaka napigua magoti. Tajiri nakuomba na nakusihi. Usinidhulumu. Najua wewe ni tajiri. Unaweza sababisha maisha yangu iishe. Tafadhali, na naona home minister ako hapa na ni rafiki yako. Munaweza nimaliza. Mimi nawaomba tafadhalini, mnihurumie. Okay, hawa watoto wanakaa wapi? Watani na mambo ya watoto. Ndio, lakini unajua lazima tuwe na shuality. Lazima tuwe na shuality. Todo hado hau hoti hega. Haya ni hado halia. Kulingana venye ambavyo tunafikiria hii mambo sio mambo nzuri. Lakini tukawahi sikia kuna mtu ako na copy. Unaona venye uko na meno zote data tuwe utakuwa kibogoyo. Tutakufanya kibogoyo kipofu. Kinusa. Heroa kibogoyo ni mtu ana mwenye hana meno. Kipofu ni mtu mwenye hana macho. Kinusa ni mtu mwenye hana mapua. Sasa walimwambia atamfanya kibogoyo kinusa kipofu. Kisha mwenye anasaidiwa ndiye huyu Kabir. Ni kijana amelewa vibaya zaidi na anatumia madawa za kulevya. Sasa home minister naye ndiye anauliza sasa hii mambo ikajulikana tunaweza fanya namna gani? Tuliua watu 10. Watu 10 tuliua ili tuweza kuficha ati tumeua Joe. Eh? Huyu kijana wako atakuja kutuletea shida huyu. Huyu kijana wako atakuja kutuletea shida. Huyu kijana wako atakuja kutuletea shida. Mimi ni home minister. Nafaa kuwa nikisaidia watu. Sasa badala nisaidia watu niko hapa nikiua watu. Woi, kwa sababu ya hii kipi yako. Geke geke kutuletea shida geke. Hii kipi yako kitatuletea taabu. Na ujue Joe ni rafiki yake Sunny Odile. Na nakwambia Sunny Odile akijua ni sisi tulifanya hivi tutile mtoa. Tutatunywa. Sunny Odile, wewe unanisikiza? Sunny Odile akijua ni sisi tulimuua Joe, maisha yetu itakuwa hatarini. Ewa. Unafikiria hayo? Rekord haya jamera, mimi hapa nipende kama hari mso. Akafuliza huyu ni nani unachidoka kuniambia Sunny Odile? Mimi ni tajiri. Haya. Nyewe Sunny Odile haamini. Sunny Odile haamini ati huyu rafiki yake amekufa. Lakini amekufa kwa ajali ya barabara. Atauliza nani? Jamaa wetu atauliza nani? Ni inasemekana amekufa kwa ajali ya barabara. Ajali ni ajali na hakuna mtu aweza akajipata kwa ajali. Nafahamu. Oh, yeye. Lakini Joe ni moja kati ya watu wataishi kukumbukwa. Kwa venye alijitolea, venye alifanya kazi na nguvu, venye aling'ang'ana na kadhalika. Huyu ni mtu ataishi kukumbukwa milele. Huyu ni mtu ataishi kumkumbuka milele daima. Okay. Naye ndiye huyu sasa Rohan. Rohan alikuja kauliza babake. Hatujasikia habari ya Kabir akiwekwa ndani ama Raj Bansal. Kwani ulifanya nini na ile evidence tulikupatia? Nilipelekea Raj Bansal. Rohan akauliza babake. What? Yani huyo mtu badala ashikwe awekwe ndani wewe ulimpatia evidence yake? Ndio. Ili kuokoa maisha yako. Kuokoa maisha yangu? Kuokoa maisha yangu kwa kupatia mtu evidence. Daddy, ukasupport wauaji. Na sisi ni wa kikosi cha Sati Kam. Tumia. Mimi ni baba yako. Na nikiona kitu ni mzuri, ni mzuri. Mzee anaonaga bali. Akuwa ameketi chini. Pahali ambapo kijana kama wewe hata ukuwa umesimama uwezi ukaona. Hata ukuwa juu ya mti. Sasa mimi nimefikiria noiwa. Mudhuri kaleteze onangadu warayu. Halia keta yona kemote igoro kasobele gitangu yona. Toningo. Mimi nilifikiria na nikafanya venya naona ni vizuri.
Rajib Ansar dia mwenye dunia sahi. Hawezi kacheza na yeye. Freedom, Mr. Sasa alikuja kaita mabesti. Imagine baba yangu aliogopa Rajib Ansar. Akampatia evidence. Imagine. Ati kwa sababu Rajib Ansar ni tajiri. Auwe mtu. Na get away with it. Hapana. Babangu hajanibamba. Babangu hajanibamba. Hawa wazazi hawafanyi vizuri sasa. You're right, Zoya. Pretending parents. Akadai my father is a pretending parent. Lakini akadai, manzi wetu Zoya akadai, I got another copy. What? Yeah. Niko na copy ingine. What? Mimi ni broga, na kwa hivyo razima ningeweza kuficha na ningeweza kubakia hapa basi na a copy ingine. Na sasa nae, Rohana akadai, hawatapatia baba yao tena. Hawatapatia baba yao. Kabiri nae aliitwa. Kabu kasa kuanzia leo hii, ulikaragana shoguo. Utakuwa unakaa hapa na nyanya yako. Ndio ujue hii utajiri niko nao sio ya nyanya yako. Utakuwa unakaa na nyanya yako. Alright. Kila Jumapili, Sunny Odil huaga na kuja kanisani. Mwanzo Sunny Odil yeye mwenyewe ni Mkristo. Kwa hivyo huaga na kuja hapa basi kanisani. Alikuwa amepatia moja kati ya mabishto wake simu yake. Sasa simu ikipigwa inakatwa. Na Zoya Broga, Zoya the Broga anataka kubonga hapa basi na Sunny Odil amwambie kitu ambacho ameona. Kabiri na akaambua ujui kuheshimu nyanya yako. Haya, kuheshimu ni kuguza miguu kuomba baraka. Hoi. Kegeke. Washa ni kuambia kijana yangu. Lazima ukuwe na hadafu. Oh. Esho ndo kagie. Hataki hata kuongelechwa na nyanya yake. Sasa huyu alishindwa mbona Zoya anapiga simu. Na kwa hivyo akadai nataka kuongea na Sunny Odil. It is an emergency. It is an emergency. Na kumbe kuna mtu anasikiza ile simu. Kuna watu wanasikiza ile simu. Yeah. Mupatie Sunny Odil. It is an emergency. Magaidi wake Zoya wanakuaga na hacking system. Wale hack ile simu. Kuhaki ni kumaanisha chenye ambacho Sunny Odil watabonga hapa basi na Zoya, wao watasikia. Hiyo ndio maana hapa basi ya kuhaka. Bash. All right. Check manino. Na kwa hivyo jamaa wetu Sunny Odil aliweza kuchomwa kwa upande wa nje. Ulolo yeye. Kubonga na wala vijana mwanzo imesemekana sasa hapa basi bila shaka pale ni emergency. All right. Ulolo yeye. Mashallah. Sasa manze Zoya alipiga simu. Akaambia Sunny Odil, mimi niko na evidence ya kuwa Joe aliuawa na Rajib Ansar yule milionea, yule tajiri. Na nataka kukupatia ile evidence na magaidi wanasikia. Okay, mko wapi? Tuko hapa kwa college. Wakaruzi, okay. Mnajua Taj Mahal eh? Tupataneni hapa kwa Taj Mahal. Bash, tuendeni kwa Taj Mahal. Magaidi na wao sasa wamepata habari kuna evidence. Rajib Ansar ametokwa na wazimu. Unaona waliweza kuhack simu zao. Kwa hivyo popote ambapo hawa wanaenda, magaidi wanawafuata kimitambo. Magaidi wanawafuata kimitambo. Mwanzo waliweza kuhack simu zao. Wololo yaye. Washalala. Wafuatwe shasha. Wafuatwe. Magaidi wakiongozwa na Troy wakatumwa. Why? Magaidi wakiongozwa na Troy na wakatumwa na this time round kwanza wakatumwa na mapikipiki shasha. Wanataka hiyo hard disk. Wanataka hiyo hard disk. Mwanzo wamepata habari kuna hard disk yenye kuna evidence na ndio tu yenye ambayo basi imebakia. Home Minister akapigiwa simu. Pia alikuwa kanisani. Income tax. Wewe unanikiwa hoya. Unaomba nini? Eh? Nataka uite polisi wote waambie waweze kufuga milango yote na barabara zote na huyu jamaa aweze kutafutwa na kampani la sati ya Camry iweze kuzingirwa na kikosi cha wanapolisi, internet zote na simu zote zenye zinapigwa zidirectiwe kwangu na hiyo useme kuwa kama Home Minister. Mara moja. Sasa ikasemekana kampani na sati ya kam lake akina Sunny Odil lizingirwa na wanapolisi. Kisha kamadha kapigwa. Wewe wakili, eh? Uliniambia hakuna hard disk. Utakiri. Gotiri, na hiyo nao watoto wako nao ni gani? Eh? Nataka upigie kijana wako umwambie walete hiyo hard disk pale nilipo. Juu kama hautafanya hivyo ninaua hao watoto wote wanne. Why? Jangiri ametoka na wazimu sasa Rajib Ansar. Wanapolisi wakapigwa simu. We, bila kuuliza ni kwa nini? Kwa makosa ambayo ni makosa inachunguzwa na seri hii ni mambo ya siri ya kiserikali. Uende siati kam uzingire
mara moja. Wana polisi wazingire Satya Kem na huyu jamaa anza kutafutwa sana Odili aweze kutafutwa mara moja. Awekelewe makosa yoyote yenye wana polisi watafikiria mwanaweza. Sitaki kujua ni makosa gani mtamwekelea lakini mtafute tu kimakosa hivi mumsingizie na awekewe wanted na mara moja muweze kufuga kampani yake. Sasa wana polisi wajui ni kwa nini lakini home minister anajua ni kwa nini. Sasa vijana wanafuatwa. Checking. Halo. Wewe. Hebu pigia Anushka. Umuambie hiyo hard disk yenye wako nayo tafadhali wairete. Nake. Kwa sababu watauawa. Rajiban Sara atawaua bana. Rajiban Sara atawaua. Na already Rajiban Sara ameshatuma magaidi wake. Kwa hivyo mara moja habasi Anushka aliweza kupigwa simu. Akaulizwa mko wapi? Akasema pale walipo. Akaambiwa tafadhali leteni hiyo hard disk. Na muweza kuileta haraka kwa sababu munacheza na muuaji na ni tajiri. Woi na atawaua atawamaliza mjue chenye ambacho mtafanya. Chungeni sana na mjue chenye ambacho mtafanya kwa sababu huyu mtu ni muuaji na kuua ni dakika moja. Kuua mtu ni kama kuchinja kuku. Lakini roho anarikataa. Akadainewa. Sisi tunapatia sana Odil. Lazima huu kweli ujulikane. Yes. Nero sasa huu kweli wao tu wanne ndio wanajua. Wao tu wanne ndio wako na ile evidence. Na ajabu ni kuwa magaidi wako na wao bumper to bumper makusha. Majengini wako na wao bumper to bumper checking. Majengini wako na wao bumper to bumper. Ololo yaye kwanza waliwafikia. Oye watoi. Wakazingira na majengini wake Rajiban Sala. Nini sasa? Tutafanya nini sasa? Chuma. Kio? Kikavunjwa. Unataka kuachomoa. Wakaanza kufungua. Ai, lakini manza aliumisha huyu. Kumbe akaondoka, kuondoka. Roa na kachukua dinga kajua bash. It is now Amara Bidun live and dead. Hapa sasa ni katika hali ya kufa na kupona shisha. Hapa ni katika hali ya kufa na kupona. Cheka maneno. Hapa ni katika hali ya kufa na kupona. Wololo yai. Hapa sasa ni katika hali ya kufa na kupona na sasa hamuna lingine ambalo linaweza likatindwa. Hamuna lingine ambalo linaweza likafanywa shisha. Cheka maneno. Wololo yai. Hamuna lingine linaweza likafanywa ama likatindwa. Shalala wololo yai. Cheka maneno. Wae. Aish. Majengini sasa ni kuwafuata. Cheki. Majengini wanawafuata shasha. Magaidi wanawafuata shasha kagua. Destroy the guns. You need your phone in your phone. Destroy your some guns. Action. Huku wakampigia hapa basi jamaa wetu na kumfahamisha venye situation zilivyo. Na yeye akaita hapa basi mabeste frani. Akaita mabeste frani ambao wako na msupport. Akawambia nendeni hapa basi kwa Tajbo mkasaidia hawa watoi. Maisha yao iko hatarini. Majangiri na wao ndio hawa. Wanawafuata videtri zaidi. Majangiri shasha. Wanawafuata vinoma zaidi. Majangiri wanawafuata vinoma zaidi. Asalana. Wololo yae. Majangiri wanawafuata vinoma. Dedededededede. Wanataka ile hard disk shasha. Maskini Rohan. Maskini Anushka. Maskini Veron. Veron. Maskini Zoya. Majangiri shasha. Wakiongozwa na Troy. Shalala. Hadi kwa lile building ambaro walikuwa wamefahamishwa hapa basi bila shaka paro wafanya nini? Waelekee na jamaa wetu Sunny Odil. Sunny Odil na yeye yako nyuma bado hajafika. Majengini wameshawafikia tayari. Majengini wameshawafikia tayari. Walalalalalala. Ai. Wow. Kulo pande wa basement. Salala. Hawajui wafanya nini. Dinga nino hilo. Limeinuniwa stara kama yo. Kwa bahati ya Mungu kukapita gari lingine. Karibu watupe kule chini wakauawe. Kukapita gari lingine inaenda shughuli yake. Ikapita na gari za magaiji stara kama yo. Makusha. Wow. Dinga likasimamishwa na jiwe. Rohan. Varon. Zoya. Anushka. Dingari wezi likaguruma. Sasa ni wachomoke. Chukua kadogi kake. Faster faster hapa basi Zoya. Na kisha timaye waweze sasa kuchomoka mbio mbio. Kisha na maana hapa basi bresha kapare sasa. Tiko seo sio kuzuri hata kidogo. Sasa ni wachomoke kuhepa shisha. Cheku manino. Wachomoke kuhepa. Wahepe. Wate wane shisha. Wate wane. Watafanya nini? Majangini chini. Majangili juu. Kila pahari kuna magaidi. Checking. Kila mahari kuna majangili shasha. Upande wa chini kuna majangili. Upande wa juu kuna magaidi. Watafanya nini na kila pahari sasa wamezingirwa na magaidi? Woye. Juu, chini, magaidi. Lakini waridai, we won't give up without a fight.
na jumagaidi wanakuja, na hapa chini kumewekwa mkeka, tunaruka. Sisi wote pamoja. Wanakushikwa na magaidi. Wakajiwa chini waliwalo na liwe. Umejiwa chinia, liwalo na liwe. Salala. Akajitega mguu maskini mwanzo wetu Anoshka. Akaumia mguu. Anoshka ameumia mguu. Na majangili wameona hivyo. Sasa majangili wakaona kama watoto wanaruka, pia sisi tunaweza tukaruka hapa basi juu ya hii neti shosha. Pia sisi tunaweza tukaruka. Majangili kwenda kuruka, hawa wakakata neti. Cheki. Mwanzo majangili wameamua kuruka wawafikie. Cheki. Magaidi kuruka wana wao wakakata neti. Asanta. Magaidi. Asante zaidi. Wenye walikuwa raza nyewezi wakangu. Kwa lakini magaidi wakaitisha wengine wengi. Wafuate akina Anoshka shusha. Zoya. Anoshka. Wa wa wa. Varona. Rohana. Tabu. Majangili wako hapa. Lila building. Hapa basi liko na CCTV. Kwa hivyo wanaweza kuwafuata wale watoi. Wa. Troy. Ndiye kiongozi wa majangili. Troy shusha. Watafanya nini? Hawajapata mtu wa kuwasaidia maskini. Chenye wako nacho tu anaweza tumia ni kare kadogi. Hapa kuna ma CCTV. Wakipata walinzi wanawapatia pesa kidogo, hiyo story zinaisha. Wakakuja mpaka kwa control room sasa. Kwa lile building wako sasa kwa control room. Wanaweza fuata wale watoi. Salala. Hilo wanatumia chapaba na wanatumia pesa. Hilo inasemekanaga pesa na mvunja mlima. Okay, kujeni. Sisi tumetumwa hapa basi tuje tuwasaidie. Tumetumwa na Sunny Odil. Tukuje tuwasaidie kwa hivyo. Kujeni. Sunny Odil ametupiga simu tukuje tuwasaidie. Faster faster. Lakini sasa CCTV zinawaona. Kwenye wanaenda kufichwa, wanaonekana, hiyo ndiyo makosa. Na unaona wameumia maskini wala watoto. Wameumia. Lakini majangili hawana huruma na wao. Magaidi hawana huruma na wao. We, fungeni supermarket. Fasta, fasta. Oh, lakini kuenda kufunga supermarket. Ah, right on time. Majangili wakafika. Rohana kaambia wale wengine, wenze itabidi tuhepe shasha. Majangili wameshafika, itabidi tuhepe. Wenye wanajaribu kusaidia wanapepetwa. Sasa ni vijana wetu waweze kuhepa shasha. Vijana wetu wahepe. Ni kubaya ni kunoma shasha. Ni kubaya ni kunoma sana tena zaidi. Lakini itabidi waweze kuhepa. Hawana otherwise. Go! Mimi. Hala. Kabda. Fasta, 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 fasta. Chomokeni, chomokeni na kufunga milango speeder. Santa sana kicha. Funga na kamba. Weka kamba. Maradari. Tuende bado. Lakini wakaona hapa kuna ma CCTV. Roa nakawambia. Enyo hawa watu natuona na CCTV. Tukitaka tusikamatwe kama nyenje. Tutawanyike. Kila mtu ajaribu ahepe kivyake. Hivyo tu ndio tunaweza tukasaidiana. Kila mtu haipa kivyake ili tusikamatwe sisi wote kama ngombe. Mohano guo. Zaya shasha. Anoshka naye ndiye huyu na ameumia mguu. Wa. Anoshka ndiye huyu na ameumia mguu. Wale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 l
kwenda kuwepo upande mwingine. Jangili mwingine. Oi Anushka. Anushka alikamatwa. Na ati ili iwe onyo kwa wale wengine maskini wa Mungu, aliwekelewa chuma. Checking. Shikwa kisha chuma katwa moja kwa ule ule mguu ambao umeumia. Wekwa kando. Maskini Anushka. Zoya hakuamini. Rohan hakuamini. Joshi Varon hakuamini. Small. Deta magodwa view kwaza. Ona dara mwenyewe kaagia magodwa ini yoro. Yo simu. Ili kusije kukawa na evidence. Na roho wao wana control hii room. Kwa hivyo kila evidence wanaficha. Maskini Varon kabuda wetu mbele nyuma magaidi. Ako kwa escalators. Ako kwa escalators mbele nyuma magaidi. Akajiwachilia kwa escalator moja. Yeye na matake. Maskini anitabushwa. Oye kufika chini akakamatwa. Makusha. Ikasemekana pia agongwe. Na maskini anavunja, anavunja damu kwa kwa kichwa chake. Kichwa chake kinavunja damu maskini wa Mungu. Oyeyai. Upande wa juu Zoya. Mbele gaidi. Nyuma gaidi. Kando gaidi. Zoya kadaina yeye hata kubali kukamatwa.
baiskeli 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 kabra jangiri jafika na jangiri kiko na bio jangiri ako na bio salala manzi akaumeria anajionea akiwa kwake nyumbani hapa basi kila kitu yule jangiri kwa jina la Raj Bansal Raj Bansal anajionea akiwa kwake nyumbani mashallah cheko manino kijana mwetu na yeye ndio huyu hapa basi bila shaka pale Rohan Rohana bio bio kuzubaisha majangili sasa hapa basi bila shaka pale Zoya alimuona Zoya alimuona we Rohan ruka Rohan oye ni aje dandia hiyo kamba santa kisha akateremuka hapa basi bila shaka para speedy speedy cheki teremuka design kama hiyo hapa basi bila shaka para mbio mbio wakakalia baiskeli kisha hapa basi chukua baiskeli na kuhepa shasha santa sana lakini majengini wakaambua chukueni pikipiki mfuate hawa watu chukueni pikipiki mfuate hawa watu ala kwani iko dili wafuatwe shasha salala jangili moja yeye akashika hapa basi akashika ile baiskeli wani tutakuuma akateremuka na Zoya wakusha Zoya akamwambia Rohan wewe hepa wachana na mimi hepa wachana na mimi hepa majangili wamekuwa wengi basi ahepe sasa mwanzo tayari hapa basi bila shaka pale sasa naye Zoya ameshakamatwa sasa ni kijana wetu afuatwe sasa Rohan ndiye ndume lenye linawasumbua wale majangili shasha maskini manza ashakamatwa Rohana mbio mbio sanana Rohan mbio mbio ulele yae Rohan na sasa makosa ni kuwa majangili wako na pikipiki yeye ako na baiskeli majangili wako na pikipiki na majangili wako wengi na yeye ako peke yake tegwa kagonga kio gonga kio fanya sima sote anguka upande mwingine maskini wa Mungu makosha na bado akaamuka na kuumeria kapita pale kuna uzoga makompyuta lalalala akawachenga chenga moja mbili tatu akawachenga chenga moja mbili tatu ine tano sita saba akawachenga chenga ingine moja mbili tatu kuna kitu alifanya hapo tutakuja kuona ni nini akakaa hapo akafanya kitu fulani na kisha akachomoka kisha kuchomoka sasa akawarukia wale magaidi akaanguka vibaya kumaanisha pia yeye akakamatwa maskini wa Mungu wa yote wanafanya ili kuokoa makosa yenye aliweza kufanywa hapa basi bila shaka para na kabila watu walikusanywa na wakawekwa raizo lakini baada ya kukamata watoto wote na kuwaweka diseni kama hiyo home minister na ndio akamwambia hapa basi tumeweza nimeweza kufanya venyolini ya bia lakini jamaa wetu Sunny Odin alikuingilia na mabishto wake Sunny Odin na mabishto wake wakaanza kuvamia magaidi chap chap fasta Sunny Odin na majengine wake ama na mabishto wake Sunny Odin na mabishto wake kisha fasta hapa basi bila shaka pale kuchukua watoto na kuweka ndani ya dimbi la speedy vita ya sekunde 15 cheki kuchukua watoto hii kuweka kwa dinga na kisha kuzubazuba hivi hapa basi shamra hapa basi kufumba na kufumbua macho troya kupigana na mtu mmoja watoto kwa dinga na kisha hapa basi bila shaka pada jamaa yote amechukua watoto na ameenda na amechomoka Raj Bansal akatokwa na wazimu shasha Raj Bansal alitokwa na wazimu shasha ululu yae Raj Bansal manze na kuambia aliweza kutokwa na wazimu wa mashallah wako wapi wametoka kwa building na kamera zenyu ziko tu kwa hii building wa mriba nataka hawa watu wakamatwe wakapiga headquarter ya internal security wewe nataka kamera zote zidirectiwe kwa ofisi yangu juwe ni nani hii national security head hiyo inasema hii ni mambo ya national security ati tajiri mugani hakuna mtu isipokuwa president isipokuwa tu president na DJ Afro hakuna mtu mwingine anaweza sema ati kamera zidirectiwe kwao nyumbani kwani wewe ni nani anauliza yeye ni nani anasema ati yeye ni tajiri akauliza tajiri wa wapi tajiri wa kuguni sura hii alright ndio alikuwa anataka aweze kuwaona kwa kuwa barabarani jamaa wetu na yeye zubaisha troy sana kama hiyo zubaisha troy wa lakini akina troy wako na wao hapa basi bumper to bumper wako na wao hapa basi rashaka pare bumper to bumper ala na akina troy wako na to camera kwa hivyo akina troy wako hapa
Mdozi anajionea. Mdozi anaona venye wanafuata jamaa wetu. Wow. Jamaa wetu naye ameamua kuepesha watu hii. Lakisha unasababisha hapa basi jamba barabarani sana kama yuri kutupanisha majangili. Wanataka kutupanisha magaidi ambao wanawafuata. Cheki maneno. Anatumia watu wake wanafunga barabara unaona? Magaidi. Zubaishwa. Ki mwina weisheli mwina igi. Nyinyi mnacheza poka. Mko watu wengi. Jamaa wetu akachomoka. Troy. No sir. Umewapata hapana mkubwa. Mtu tajiri kama mimi. Lakini hata jamaa moja wake wa kazi alimwambia ni dati kwa fita mokolino ndio huyu. Alimwambia nyewe mdozi nimekufanyia kazi ya uproga miaka mingi zaidi. Lakini sasa nimeanza kuona uko na ujinga. Sikuwa nadhani unaweza tumana watoto waweze kutandikwa. Kids. Mimi 5 saal se yahan pe aapke liye corporate jasusi aur hacking kar raha tha wo theek hai sir. Sidhani kuna mtu akona ujuzi wa hali ya juu kufanya hacking kama mimi kwa ile kampani. Lakini mimi sikuwa natarajia unaweza fanya ugaidi wa kuchapa mpaka watoto. Vinyo umefanyia watoto umefanya nione ni kama brother wangu ama sister wangu anatandikwa stare kama hiyo. Nimewacha hii kazi. Atuati gawira. Alianza kupepetwa na Kabiri. Kabiri kashikwa na mamake. Nani mwingine anataka kuacha kazi? Huyo achinjwe faster na nipikiwe supu yake. Kabiri kadhani akadai fita mokolino apikwe supu. Ataikunywa. Wale wengine kusikia unawacha kazi unapikwa supu. Why? Hawakutaka mchezo. Wololo yaye. Asharada. Makusha. Watu hii na wao basi waruweza kuchukuliwa moja kwa moja na wakapelekwa hapa basi era shaka pare hadi kwa maskani ambaro hapa basi ni pare mapo wataweza kufichwa. Oh ye yae. Jamaa wetu Hamini Sani Odil. Kuona venye ambavyo hapa basi hawa watoto ambao ni mabishte wake walijiona hivi karibuni wakawa mabishte wake. Na kadhalika hapa basi wamefanyiwa kitendo kama hicho na Raji Bansara. Wakati warifika, Dr. Ria alianza kuwapa hapa basi huduma za kwanza. Dr. Ria alianza kuwapatia first aid. Dr. Ria alianza kuwapatia hapa basi bila shaka pale huduma za kwanza disaini kama hiyo. Dr. Ria anawapatia hapa basi bila shaka pale huduma za kwanza. Alala yaye. Ashalala. Sasa walikuwa kuhamishwa pale wamekaa, hakuna mtu anaweza jua. Lakini wanapolisi wamesize. Wanapolisi wamezingira basement za sati ya kam. Na wakaanza kuhoji watu. Sasa kampani na sati ya kam, wafanyikazi wa sati ya kam na masponsors na masupporters wa sati ya kam wanashindwa watafanya namna gani? Wewe ni minister. Na badala ujue venye tutakamata huyu mtu unakuja kufikiria, unafikiria nini? Ambia wizara zote za utangazaji zisije zikatangaza chochote ambacho Sani Odil atasema. Yeah. Ambia kampani zote za internet zisi download chochote bila kutuarifu. Na nyinyi mahakas, nataka muhak kompyuta yake Rohan, Anushka, Vera na Zoya muzihak ili tuweze kuiba zile information ambazo wako nazo. Sasa disk iko wapi? Lakini Rohan alikuja kaambia jamaa wetu Sani Odil, disk mimi sina. Kwa sababu wakati nilikuwa ninafuatwa, nilipata pahali naweza ficha ile disk. Na hapa ndipo niliweza kuficha. Kwa ile supermarket. Kwa sababu niliona huenda wa majangili wakanikamata. Wanihoji niwaambie pahali disk ripo. Kwa hivyo tafadhali iende. Unaona? Ikabidi sasa jamaa wetu Sani Odil aiende ile hard disk. Yenye kuna ile information. Na akachomoka mbio mbio. Cheki, ndio huyo sasa Sani Odil. Arichomoka mbio mbio. Uweketi. Jangini na yeye anatumia mbinu zote na nguvu zake zote hapa basi home minister. Anatumia nguvu zote zake home minister. Kuhakikisha hakuna pale mapo jamaa wetu ataenda. Na kuhakikisha hakuna hakuna TV ama radio yote itaweza kutangaza ile information. Hakuna kampani hapa basi bila shaka pale ya internet yenye itaweza kuruhusu ile video ianguke kwa video zao. Wow. Na kampani lake kampani la Satya Kam limezingirwa na wanapisi. Watu wanahojiwa, hawajui wanaulizwa nini. Aish. Wololo yaye. Sasa wanapisi hapa basi wanakamata watu wengine hata wanawaweka ndani. Wanapolisi wametengeneza information za uongo. Wanapolisi wamezuia wamezuia hapa basi bila shaka para wizara za utangazaji ziweze kutangaza ile habari moja kwa moja.
wameleta mambo mingi zaidi. Wanahanda watu bure, kampani la Satya Kam, watu wanaangaishwa bure kabisa kwa sababu ya amri yenye Home Minister yule Mr. Kaka Sahib ameweza kupatiana. Sasa watu wanauliza, tunaulizwa nini? Tunaulizwa nini? Maisha arnik. Uhakikisha kuna mtu hata moja atajua nini kinaendelea. Mjaribuni kutafuta makosa kuwekelea watu. We, nikitu lorio, tunaulizwa nini? Tunaulizwa nini bana? Tunaulizwa nini? Makosa gani imefanya? Iko wapi search warrant? Iko wapi court order? Lakini hawataki kujua. Hawataki kujua. Walolo ya ye. Wao, hawataki kujua. Wao wanasema tu hapa basi ati kuna mambo wanachunguza. Sasa wana polisi walianza kuelezea kwamba na kweti Sunny Odil na watoto wanne ikiwemo hapa basi Rohan, Anushka, Varan na Zoya ati wamekuwa wakitumia ujuzi wa kompyuta kupora pesa za watu. Naona? Lakini hii sala chakam jo hua hai na. Sasa wazazi wao walikuwa gara zenye wizi. Wazazi wa kina Rohan, Anushka, Varan na Zoya. Wanauliza ni nini watoto wetu wanaulizwa? Ha? Ni nini kinafanya watoto wetu? Na sasa kila kitu wakibonga, babake Rohan anabonga na magaidi. Mpaka alipigia magaidi. Mbona mnaambiwa na polisi wadanganyana story kuhusu watoto wetu? Ruwa sasa hapa basi watoto kati watoto wote wanne, Rohan ni mtoto wake yule wakili. Kwa hivyo wakili anauliza, mbona mnasingizia watoto wetu makosa yenye wajafanya? Kumbe karibu sana kompyuta zao zijulikane pahali zilipo. Kompyuta yake Sunny Odil, karibu julikana pahali ilipo na wale mabroga. Karibu julikana pahali ilipo na wale mabroga. Kwenda kujulikana pahali ambapo ilipo. Hawa wakai disconnect kutoka kwa stima. Wakaitoa kwa stima. Unaona? Unaona wakai disconnect, access denied. Hawakuweza kuihack. Unaona? Magaidi wake Raj Bansal hawakuweza kuihack. Nerua wangeihack, wangeweza kujua pahali wamejificha. I've tried my best. Yeah. Nimepiga hawa watu lakini wamekataa kusema pahali Sunny Odil alipo. Okay. Uwa wawiri. Ili hawa wengine waogope, we goja. This is the best solution you could think of? That's a Nazi way, dad. Akamwambia it is a Nazi way. Tunafaa tuwe wawiri ili wale wengine waogope watuambie chenye wanataka. Papake kamuliza ujatosheka kuua. Uliua juu angalia ile taabu umetuletea. Ai dadi usiniletee, unajifanya kama hujai wa watu na ulisababisha ajali watu 10 innocent wakakufa. Si ndio? Unajifanya tu hujai wa watu? Because we are running business here. Take care, so you get the hell out of home. Not that people kill for tactical reasons. Hatuwezi tukaua watu bure. Akaambia babake uliua watu, ukasababisha ajali ilionekane kama John kufa amekufa. 10 innocent people wakakufa. Ala usiniletee, unajifanya mzuri, unajifanya mzuri kitu gani? Kana logia. Dadi bwana mnapiga makelele. Bana ndo kakoda ya roli. Hebu ongea na yeye shosho. Ambia dadi akuje tukule. Punde sipunde, kumbe watu wake waliweza kuona pale ile hard disk iliwekwa. Mduza kaitwa kaambiwa ndio hii hard disk. Huyu kijana hakuenda nayo, aliiweka hapa. Ndio huyu akiiweka hapa. Very, very good. Ambia Troy, ah, shida imeisha sasa. Ilikuwa shida yake ni hard disk. Mwanzo kuna evidence yenye inaweza kumletea taabu sana tena zaidi. Walala ya ye. Sasa hata hakushughulika na mambo ya mtoto. Shosho akamdanganya. Hey, dadi amesema atakuja kukula baadaye sisi tukulage. Na tusimumalizie. Troy akatumwa. Sasa ajabu ni kuwa wakati Troy alifika, kabla yani Troy afike, Sunny Odil akafika. Cheki. Kai. Madokoe, tika kuoya please. Wacha kuchukua. Akaichukua. Wacha ni akioya. Lakini all right on time Troy akafika. Anataka hard disk. Na magaidi wengine wengi wanataka ile hard disk. Kitanje shacha. Baini ya Sunny Odil hapa basi bila shaka pana na wara majingili. Majingili wanataka ile hard disk na wataki mchezo. Magaidi wanataka ile hard disk na wataki mchezo. Sunny Odil maskini anaonwa wao. Wololo yaye. Sunny Odil aliwaza na yeye. Sura nyinyi. Kabidhiana na wao proper. Asanta, weka wao kando. Toka na wewe. Maradari kisha mwenye amechukua hiyo hard disk atapenda. Mwenye amechukua hiyo hard disk atapenda na ni wewe. Hard disk chini. Kitanzi sasa baina ya Troy. Na Troy ni mercenary. Why? Troy ni mercenary.
kitanzi sasa baina ya Troy na Sunny Odil hapa pashi bara shaka paro kitena sasa na kitanzi wala la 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 ashalala waka kwando okay unaoroni kunyia ambuka bwana unapigwa na venyo na kuraga chakula mingi akachukua bunduki karibu mpige risasi ya macho. Mlio wa risasi ukapita hapa basi kando ya jicho ya jamaa wetu hadi akahisi kitefutefu. Aha. Ametupa focus, ametupa mbao maskini jamaa wetu. Na jangiri na kuingiria na this time jangiri ameambiwa hata akiweza kumpiga maana sasa ampiga lakini aweza kuchukua ile hard disk. Jamaa wetu naye akajisikia na akaamuka na akachomoka. Jangiri naye nikufuata na anatumia bunduki. Weka kwa mfuko. Kisha twende chisha. Na wako na mabunduki chunga. Majangili wako na mabunduki na this time round wameambua kifauru kumpiga marasasi wampiga marasasi. Uyo kateremuka. Kumbe nyumba za huku babati ni mbaya. Waliteremuka na moja kati wara magaidi hari upande wa chini. Na kisha hapa rachika pare patu ambao Santa. Kisha fashta fashta. Na jingili nafuata upande wa ravash. Troye na Troye akiamua kukufuata ni kimoda. Troye shasha. Troye akiamua kukufuata ni kimoda mwanzo ni wale wanafuataka kufuata na watake kujua. Kwa barabara shasha. Adisk. Ndiyo jangiri anataka. Chunga kukanyango jamaa wetu. Na jangiri akona bunduki. Hard disk. Ndiyo Troye anataka. Barabarani shasha cheki. Na Troye anataka ile hard disk. Na hataki kujua. Troye wataka ile hard disk. Manze na hataki kujua. Hataki kujua Troye. Hataki kujua Troye. Ashalala. Wololo yae. Troye hataki kujua. Anataka hard disk ikaanguka. Cheki jamaa wetu kwenda kuichukua. Chunga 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 aichukua tayari ndio lakini hapa basi bila shaka pale sasa ameishikilia na mkono na Troye anamfuata na mminia marasasi akahandwa gongwa na nisa nyingine maskini jamaa wetu hard disk kwa barabara. Hadiski sasa iko katikati mwa barabara. Wololo yae. Na jamaa wetu anajificha hadi chini ya magari juu ya kuogopa kupigwa marasasi hapa basi bila shaka pare na Troye. Wow. Kipiki kacheki kaona kama ni mandazi. Hey, nale tidadi we. Kuna kipiki kilicheki kikaona hadiski inakaa kama mandazi. Cheki. Hey, nakere idadi we. Jamaa wetu kwenda kuchukua lele idadi kikachukua. Kipiki kilichukua hadiski kikidani ni mandazi. Hapa basi bila shaka pale ile hard disk lazima aende nayo. Jangini na yeye ndiye huyu anafuata unyama. Jangini anataka hard disk. Jangini shisha. Yeye anataka hard disk. Na anamfuata jamaa wetu unyama. Anamfuata jamaa wetu unyama na hataki kujua yule jangini shisha. Ashanala ajani barabarani. Wow. Ai. Na bado jamaa wetu Sunny Odil na Umeria. Nyuma yake basi kufuatwa kinyama. Nyuma yake fuatwa kinyama na yule jangili. Adedededededede washalala alalayaye why Sunny Odil he had this kind of evidence yenye taweza kufanya hapa basi bila shaka pale Rajib Ansar Mortibirionio akamatwa na kuwekwa ndani. Hii ndio inaweza mrevenge ya Joe ashalala na majangili. Hey, wanasikia jamaa wetu takana ile hard disk wanatoka wana wazimu. Wow. Jamaa wetu anachekea kuona hapa kumefungwa juu kuna pitaga gari la moshi akaamua ku risk pita na ukuta na uchunge kuna gari la moshi hapa dinga lika guzu upano ravash likawekwa kando. Aish makusha dinga limeguzu upano wa ravash likawekwa kando. Lakini jamaa wetu hapa basi ni mtu ambaye anajulikana sana kwa vitendo nzuri sana zenye amewahi fanya kuokoa na kuweza kutoboa siri za watu. Jangili akachomoka kwa dinga lake, jamaa wetu naye akachomoka kwa dinga lake. Na
hapa kuna gari la moshi. Fashta fashta. Jamaa wetu akaona chenye atafanya ni kujiseti kwa lile gari la moshi. Jangini akamuona, kwa hivyo akamfuata. Chunga sana sana yo deal, mwanzo umefuatwa. Chunga sana sana yo deal, mbele hapa basi yule jangili anakufuata. Jangili anakufuata itabidi uchunge sana tena zaidi. Shalala hard disk ndiyo hiyo. Hii ndiyo imebeba mambo zote. Ile hard disk ndiyo imebeba kila kitu. Watu kaza kudai hai ndiyo sana yo deal. Eh? Jangiri na yeye vile vile upande wa ndani. Jangiri nafuata stara kama yuna na bunduki. Sanudili hana habari jangiri tayari kaingia kwa lile gari la moshi. Marasasi. Chunga sana sasa ni Odile. Chunga kupigwa marasasi. Jingine kaanza kufiatua marasasi. Ndipo jamaa wetu alicheki akaona upande mwingine kuna gari lingine la moshi ambalo linapita. Cheki. Kuna gari lingine la moshi ambalo linapita. Hivi kabidi aruke kuhatarisha maisha yake. Kagonga ukuta lakini kidogo akajishikilia. Alelelelelele. Mashallah. Hakika alikuponea aliponea chupu chupu jamaa wetu. Patiwa mkono. Asante sana. Pano pano wa juu. Anasaidiwa na raia. Lakini ajabu ni kuwa jingine alifanya vivyo hivyo na ameshafika tayari. Jingine shafika. Wakaanza kumshambulia shasha. Anataka kumuua na achukue ile hard disk. Toka. Sasa ni kitanzi. Baina ya Troy, Troy na jamaa wetu Sunny Odil. Kitanzi baina ya Troy na Sunny Odil. Washalala. Wololo yaye. Kitanzi baina ya Sunny Odil na Troy. Elelelelelelele. Washalala. Cheko manino. Ai. Na ni ndani ya gari la moshi. Ni ndani ya gari la moshi. Huko sasa ni kitanzi. Cheki. Alalala. Maskini jamaa wetu tunge kutolewa mdomo. Pata na wewe. Chukua. Troy ni masinari na ni jitu ambalo ni hatari kubwa. Pata moja mbili tatu. Walalalalalalalala. Unanikata. Huh? Wewe. Unanikata na chuma. Madoni. Kafu. Kafu. Troy alikataa. Udakataa kitu gani? Nimejaribu kukutorokea. Nikitaka amani, lakini umekataa. Nikajaribu kutoroka wachane na mimi, ukakataa. Sasa nitafanya nini? You are looking for war. War is death. And if you are looking for death, I'm gonna give you death for sure. Alimnyonga hadi kumaliza. Ana angedu. Nikatoroka ukanifuata. Nikatoroka tena ukanifuata. Nikatoroka tena ukanifuata zaidi. Lazima ningekuwa. Mwanzo, it's either I kill you or you kill me. Nae Kabir. Kabir, mtoto wake hapa basi Raj Bansal. Yeye anajisukumia tu madawa za kulevya. Sana akisa. Ah, mwili wa Troy ulipatikana akiwa ameuawa. Na kampani na radio la Herald Media Group likadai litachunguza ukweli na The Last Minute litatangaza ukweli hadharani kwa watu. Kampani la Herald Media Group lilidai litaweza kutangaza ukweli. Ingawaje litadanganya hapa basi bila shaka para Raj Bansal ati haliwezi likatangaza chochote, lakini hili kampani lilidai litachunguza ukweli na mwishowe litatangaza ukweli. Hata hivyo walimdanganya Raj Bansal ati wao hawatatangaza ripoti yoyote mbaya kumhusu. Naona? Ili lisifungwe. Mbele Raj Bansal anatumia nguvu zake Home Minister kufungisha maradio na ma-TV zero zingine zote. Jamaa wetu aliweza kufika sasa na ile hard disk. Naona? Aliweza kufika na ile hard disk na kupata hapa basi bila shaka pale wana mabishto wake wote wawili. Bibiaone hospital lekar gayi. Par yahan se jana bhi ho gaya. Ye sab Saro Bansal hamari location track karne wala tha isse sab. Akafahamishwa watu wao watu wameshachukuliwa na wakapelekwa hospitalini kisha na maana basi walikuwa wameumia hapa na pale na kadhalika na kadhalika. Ala, akafahamishwa watu wa kikosi cha Satya Kam wanavamiwa, wanatandikwa na wanapolisi na kadhalika. Bas, video ndio hiyo. Sasa yeye hakuamini kuona venye Joe aliuawa kinyama. Hakuamini. Hakuamini kuona venye Joe aliweza kuuawa kinyama. Mwanzo yeye hakuaga ameona ile video, sasa ni wakati anaiona.
Akidhani ati tabu zimeisha, hapo hapo sasa naye daktaria akaanza kumuhadithia. Venye alipeleka watoi hospitalini akina Roha na Anushka, Vera na Zoya, lakini majengiri wakaingia wakawachukua. Cheki. Hivi ndivyo waliweza kuchukuliwa na magaidi. Watoi wote wanne, cheki. Majengiri wale kuingiria hospitalini wakawachukua watoto wote wanne na wakawachia daktari message. Uambie Sunny Odil alete hiyo hard disk. Mwanzo asipofanya kama vinyi ambavyo ninamwambia, hawa watoto wote wanne nitawatambariza. Na kwa hivyo niyafanye poa, anilete hiyo hard disk. Failure to which watoi nina watambariza. Sasa ni doktaria anamfahamisha jamaa wetu Sunny Odil. Na sasa ni wakati tu Sunny Odil ameona venye ambavyo Joe aliweza kuuawa. Haridai hapana manzi. Hapana. Never. Raj Bansal. Joe na venye tumekaa na yeye. Tukaanzisha na yeye Santia Kama Organization. Kisha mukamuua disaini kama hii unyama. Mukampiga marasasi. Nikana kwamba hapa basi yeye siyo mtoto kazariwa na binadamu. Sitaki kujua. Lakini venye mumefanyia Joe, hata mimi nitawafanyia vivyo hivyo. Nitolee kopia hii hard disk. Lazima hii habari ienezwe kila pahali. Raj Bansal lazima tumpiga kisiasa wakiwa na huyu home minister. Toa copy tuweke kwa internet. Toa copy tuweke kwa internet. Hakuna lingine tunaweza tukafanya. Mara wameua Joe. Walisababisha ajali ya watu 10 na wameua Joe. Tunawezaje kuwasamehea? Tunawezaje tukasamehea wakiwa wamefanyia Joe kitendo kama hiki? Sitaki kujua kama wataua watoto, wacha wawaue. Sitaki kujua kama kuna watu wengine watakufa. Joe alikuwa mtu, wale watu 10 walikufa kwa familia, walikuwa watu. Sasa hawa watu na wao lazima tuweze kuwa expose. Nitolee copy tuweke kwa internet faster. Lakini daktari anamwambia no. No mimi. Wewe nikae kwa nini umegawa kwa makofi kaweza kurudi. Akaambiwa sikiza. Watoto ni innocent na watakufa. Rohan, Varun, Anushka na Zoya watakufa. Wapatia hii hard disk. Tuwekua maisha watu wanne. Hakidai hata Joe ni binadamu na aliuawa. Waliua Joe kinyama. Wameua Joe kinyama. Wamemuua Joe. Tunajua aja hata tukuwapatia hard disk. Hawata uawa watoto wote. Tunajua aje. Wanaeza aje uwa Joe stare kama hiyo. Na kisha watengeneze ajali ya kujitengenezea. Please. Mama akamwambia hapana. Tuokoe maisha ya hao watoto. Tuokoe maisha ya hao watoto. Watoto inao ndio hawa oye. Walijaribu kusimama na ukweli. Lakini ile taabu wamepata hawajawaiona. Mkurabangi alikuja ndiye huyo Kabil. We, siana isi. Te siana no, kuroni uliawe mugima. Alipata Rohan. Akaanza kumtesa. Mulikuwa mnadhani sasa ati mtakuwa heroes. Yehi socha thana? Ha? Mulikuwa mnadhani mtakuwa heroes. Mulikuwa mnadhani sasa ati nyinyi mtaheshimika sana, mumeweza kutoboa siri. Wacha ni kuambia venye pesa imegeuza hii story. You are all wanted for hacking people accounts. Money laundering or account hacking. Munafanya account hacking, munaiba pesa za watu, munapeleka kwa account zenyu. Hapo nipo pesa zetu zimetufikisha. Tumeambia wanahabari watangaze hivyo, na sasa you are all wanted. Mutaenda jera. Kijana, ushaenda jera. Najua venye watu wanafanyia wakienda jera.
Wachana na yeye. Haya, haya, haya. Unataka kupigana? Oh, hata umenikumbusha nimekaa sana bila kupigana na mtu. Umenikumbusha nimekaa sana bila kufight mtu. Sasa tunapigana na wewe. Manzi anafinywa mguu. Anapiga nduru. Maskini anoshka. Sasa ati ndio kupigana na yeye. Cheki. Anashikwa. Nituru wewe. Nituru watu raharwa. Oh, ye. Rohan ameshikwa design kama hiyo. Tunapigana na wewe. Bye. Dutu. Babake alimuita kuwa amekasirika sana. Unafanya nini? Tukuru wana kadeo. Itakiri kitakuru wana mudu. Nani amekuambia mupigana na yeye? Tulikuwa tunapigana na... Unapigana kitu gana kapigo. Na yeye kapiga babake kofi. Haya, mamake kakuja bio. We, unagoga babako kofi. Hey. Nimekaa sana bila kupigana na mtu, nataka kupigana na mtu. Kwani wewe umekosa adabu namna gani? Yaani unataka kupigana baka na baba yako kama ni mtu umepata, kama unataka kupigana si wewe wrestling. Eh? Wewe nyokoa wewe, nyokoa. Haya. Baka mimi nataka kunipiga. Kwa dani huko mkuu na bwana yako. Haya. Haya. Na akavunja kioo. Nimevunja mnunuo ingine. Nimevunja. Gurai kigi. Lakini shosho. Mamake Raj Bansal. Mamake Raj Bansal kamuambia sikiza. Chukua huyu mtoto. Umuweke ndani. Unaweza kuwa unampenda sana. Lakini najua atakuletea shida mingi zaidi. Wakati mwingine gereza. Huwaga ni ya kurekebisha makosa ama tabia za mtoto kama huyu. Au mkoro dolari ya wega. Chupa. Yani Raj Bansal anampenda huyu mtoto wake. Lakini mbaka nyanyake Kabil anamuambia Raj Bansal, chukua huyu mtoto, awekwe gerezani, atiwe adabu. Mwanzo asiyefunzwa na mamake hufunzwa na ule mwangu. Lakini wapi? Bacha ima rakri planike karja. Akusikia. Reporti zikafika. Sunny Odile wanaelekea pahali fulani. Ripoti imechomolewa na babake Rohana. Ripoti imechomolewa na babake Rohana. Kwamba na kweti Sunny Odile wanaelekea pahali fulani. Wakati alipata habari pale mapakina Sunny Odile wanaelekea, alijua sasa hii ni nafasi nzuri zaidi. Unaona? Akaamua kuchagua mtu mmoja amtume. Akachukua watoto wote wanne stara kama hiyo. Anatafuta mtu wa kutuma. Wewe umepigwa sana. Wewe na wewe umeumia mguu. Wewe na wewe siwezi kuamini. Wewe umenona, wewe ndiye tunaweza tuma. Magutane mako rutabira. Wewe juu umenona, ndiye tutatuma. Chale. Lakini mamake Raj Bansal hafurahishwi kamwe na kitendo chenye Raj Bansal anafanya. Hafurahishwi kamwe, hafurahishwi hata kidogo na vitendo zenye hapa basi Raj Bansal anafanya. Hata kama ni tajiri, hafai kuwa anafanya mambo zingine. Wacha sasa naye Sunny Odile afike hapa, kila mtu wewe wako wapi watoto wetu? Mamake wazazi waki na Rohana, Anushka, na Varon, na Zoya. Wako hapo watoto wetu, tuwabia pari watoto wetu waliko. Tuwabia pari watoto wetu waliko. Tuwabia pari watoto wetu waliko. Tafadhali tunajua kutuna. Motige kire, nitawambia na mnagani na nyinyi wote mnaongea. Akuambia mnajua Joe aliuawa na Raj Bansal. Ndio tunajua. Na kama alimuua, hiyo sio kazi yetu. Jicho ya tunataka ni watoto wetu. Akuambia chenye ambacho magaidi wanataka ni evidence. Akaambua sikiza. Wacha kuchido kisema ati evidence kwa watoto wao. Moja kati yao ni mtoto wako. Zaigi. Anushka ni mtoto wako. Anushka ni mtoto wangu. Sinakumbuka nilikudanganya ati huyu mtoto niliokota nikaamua kumlea. Ndio, uliniambia. Akamwambia wakati bibi yako alikufa, mtoto wako hakukufa. Lakini kulingana venye naonago kuwa na kisirani, nikakudanganya ati bibi yako na mtoto wako amekufa ili huyo mtoto akae na amani. Nilikudanganya bibi yako na mtoto wako amekufa. Lakini bibi yako ndiyo alikufa, but mtoto wako hakukufa. Na hiyo ndiyo imeishi kumpatia stress. Ati yeye alisababisha kifo cha bibi yake na mtoto wake. Lakini aliambiwa this time round life. Aliambiwa na babake, Anushka ni mtoto wako. Kwa hivyo, sio watoto wao tu naokoa.
hadi mtoto wako unamuokoa. Honey, traf kidogo hapa basi ya nguvu za umeme. Arakuja, unataka kusema Anushka ni mtoto wangu? Habla chupa kiraka. Kyu? Kyu chupa habili beti ko? Kye muse usi? Akamwambia ndiyo nilikudanganya hapa basi, mimi ndiyo nilikudanganya ati mtoto wako alikufa. Kwa sababu nilijua mtu yote kuwa karibu na wewe anaweza kufa. Brothako alikufa. Kwa sababu alikuwa rafiki yako. Magaidi wakamuua. Bibi yako alikufa kwa sababu alikuwa bibi yako. Sasa singetaka kukuambia uko na mtoto mwanzo pia angekufa. Wewe ni mtu ambaye kila wakati ni fujo, kufurugo, ukitatia haki za watu, kila mtu mwenye kwa karibu na wewe huaga na kufa. Sasa hebu angalia hawa watoto akina Anushka, Varan, Zoya, Rohan, wamekuwa marafiki wako, sasa wako taabani. Na ndio sababu nikakwambia Anushka ni mtoto wako. Sasa punde sipunde bibi zito haitaka mambo ya ukweli tena. Wacha watu wabiago mambo ya uongo. Ni nani huyu? Varon. Varon alikuigiria. Mimi tabadhali nataka kuwa muongo. Sitaitetea haki tena. Kama ukitetea haki unagogwa namna hii. Oh, yangalieni nilikuwa nimenona, sasa angalia venye nimekonda. Nipatie hard disk niwapeleke. Ndivyo amenituma nifatie, nipatie hard disk afadhali niwapatie. Mambo ya haki, kusema ati sijui nini haki, sitaki tena. Sabisa sa hatesa. Sabisa. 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 Sir, please, sir. Yellow. Thank you, sir. Ato. Mama, ato. Mujhe mere friends ko bacha do. Wakampatia. Jamaa yetu wakati alipata habari ya Anushka ni mtoto wake, pia alikubali kupatia ile hard disk. Alikubali kupatia ile hard disk. Akadai basi kuacha hard disk ipatianwe. Wakati naye mama yake hapa basi bila shaka pale yule Raj Bansan alikuja kucheki watoto, alipata watoto wameondolewa. Na akapata kuna damu. Akuambia wacheni kunidanganya. Mwanzo anamdanganya hakuna kitu mbaya wanafanya. Mimi naona kuna jambo lisilo nzuri ambalo mnafanya. Jamaa yetu akaanza kuimagine Anushka. Venya ruwabeba stara kama hiyo, venya ameishi hapa basi na Anushka. Hajawahi jua Anushka ni mtoto wake. Mwanzo yari danganywa tibibi yake hapa basi alikufa na mimba yenye alikuwa nayo ule mtoto akakufa. Lakini sasa ameambiwa live and direct, Anushka ni mtoto wako. Na ndio sababu akapatiana hapa basi hata ile hard disk. Bisa ni kama hiyo faster faster. Irikisha waweze kuendea hapa basi bila shaka pala yule mtoi. Waweze kuendea hapa basi bila shaka pala yule mtoi. Ala, maridadi, pose kabisa. Yani ili watoi waweze kuachiliwa. Watoi waliweza kuachiliwa basi style kama hiyo. Usiniguze dadi. Rohan hataki mambo ya babake. Rohan akakuja kapata jamaa yetu akamwambia sikiza. Sisi wote tumewachiliwa isipokuwa Anushka. Yeah. Magaidi wamegundua Anushka ni mtoto wako. Juu kuna mtu wako hapa mwenye amewaambia. Kila kitu chenye kinatendeka hapa magaidi wanajua. Juu kuna msaliti. Kuna mtu mmoja msaliti kati yetu. Na ni ndugu iko hapa nyuma yangu, baba yangu. Ni mande ndugu. Sorry. Pole. Pole sasa itatusaidia na nini? Kamwambia ni babangu ni msaliti. Na jengine amenipatia simu. Mtoto wako ndiye huyo. He. Mtoto wangu. Yaani mtazamaji, babake Rohan ameweza kuwafanyia setup moja mbaya zaidi ili tukuokoa maisha ya mtoto wake. Magaidi hawangejua Anushka. Magaidi hawangejua Anushka ni mtoto wake hapa basi Sunny Odile. Lakini babake Rohan ndiye wakati ambapo hapa basi bila shaka pale alisikia na akapata habari kwamba na kweti Anushka ni mtoto wake Sunny Odile, aliweza kupigia magaidi simu na akawaambia. Wakati hard disk ilipatianwa, aliweza kupigia magaidi simu na akawaambia. Na ndio sababu hapa basi majengiri waliweza kugundua na kujua kwamba na kuitia hapa basi bila shaka pale Anushka ni mtoto wake Sunny Odile, na wakaweza kubakia na mtoto wake Sunny Odile. Kwa nini wabakie na mtoto wake Sunny Odile? Kwa sababu wanajua Sunny Odile ni mtu wa kuchunguza ukweli. Na sasa wanataka hapa basi bila shaka pale kumsurutisha. Hiyo habari siwaisikika, hiyo habari siwaionekana, hiyo habari ishie hapo. Na asipofanya hivyo watamuua mtoto wake.
Ndiyo sababu hapa basi bila shaka pada hata wakamwachilia aweza kubonga na mtoto wake, yani aweza kubonga na Anushka. Ukwa Anushka na muulizo kama umekuwa babangu, umekuwa wapi? Naizaje ishi kukuita uncle na kumbe wewe ni babangu? Alafu dakika ya mwisho ndio unasikia tu wewe ni babangu. Pole sana mtoto wangu. Hapana, wewe sio babangu. Ungekuwa babangu ungebehave kama babangu. Hapana, huwezi kuwa babangu. Ungekuwa kama ungekuwa babangu ningesikia na ningejua wewe ni babangu. Itakuwaje saa hii ndio unaniambia tu wewe ni babangu? Itakuwaje saa hii ndio unaniambia tu wewe ni babangu? Mimi sidhani wewe ni babangu. My dear, my father. Hapana, mimi siamini. Siamini. Wewe. Wacha hivyo unalia. Huyu mtoto wako ataishi na mimi. Baba Rais, nimekupatia hard disk yako. Na hakuna hard disk nyingine niko nayo. Nipatie mtoto wangu. Huyu tu ndio kitu ambacho niko nacho. Digukone. Ni mwana wako no digukone. Oh yeah, please, please. Ndago saisa. Oh. Ni mtoto wako lakini sitakupatia. Oh yeah, nani unipatie mtoto wangu? Oh yeah. No lera. Digukone. Unalia dada, unalia kitu gani? Mimi sitakupatia mtoto. Mbona wewe unipatie mtoto wangu? Wewe acha kucheza na mimi. Sitakaki kucheza na kitu kama hiyo wewe. Watu acha kataa na kitu ya mtu, unaweza kataa na wallet ya mtu. Nimekuambia sitakupatia. Unaigua wewe. Na wewe shiria mbona unataka kutorani na evururi huyu? Sitakupatia huyu mtoto wako. Nitakaa na yeye hapa kwangu. Atakuwa kama mtoto wangu ili wakati hiyo mambo itaonekana na mimi nimuue. Bye. Watu acha kataa na vitu za mtu. Kuna mtu mwingine alikataa na shamba yangu na akaichukua akaihamisha kutoka Kitegera akaenda akaongeza kwa shamba yake nyingine iko Kiseria. Unaona, mimi sikumuuliza. Sasa huyo anakataa na mtoto wangu. Lakini shoshone alikuja akasema patianeni watoto wa wenyewe. Wewe Raj Bansal, mimi sikuzaa mtu mwizi wa watoto. Wewe nyokoa wito ni huko kila wewe. Atenyokoa wanyu. Yani unaiba mpaka unaiba watoto wa watu. Kwani umekuwa ina gani? Rakagwe na nyoko wa wito. Hiyo ni mambo ya watu wazima. Wewe ni shosho. Shughulika na mambo ya toshosho. Ndio kama uelezo vitu kama hizo. Lakini mambo ya wanaume wachana nayo. Siwezi nikapatiana huyu mtoto. Oh, kwa hivyo sasa wewe ni mwizi wa watoto? Eh? Wewe ni mwizi wa watoto. Mtu akiiba mtoto wako anaweza sikia na ati mtu aiba mtoto wangu. Dali onori agiona. Mtu hawezi cheza na mtoto wangu. Okay, kama huwezi taka mtu acheze na mtoto wako, basi wacha kucheza na mtoto wa wenyewe. Chukua huyu mtoto mregeshee wazazi wake. Ni wanini mtu? Ke nini? Wewe shosho digo to shosho wewe. Ndio kama wewe ndo shosho. Shosho ndio kama wewe ndo. Ndio ukafanya, ndio ukachona chodo. Ndio ukafanya kuchona chodo wewe shosho. Shosho ndio ukafanya tu, ndio ukapika kama ukimo. Ndio upike kama ukimo. Tora shosho wewe to shosho tulia tuge. Tora shosho wewe to shosho tulia tuge. Wabia shosho aende kwa to shosho. Hii mambo ya kuja kuingilia mambo ya wanaume. Hawachane nayo. Oh, Anushka. Ni wakati ameju wako na mzazi. Mwanzo mamake alikufa wakati kabla yeye kuzaliwa. Na sasa tena ni wakati amejua kwa na baba. Na ametekwa nyara basement za kimagaidi. Enyewe hata ananya, hata shosho, hata bibi yake Raj Bansal wanaona Raj Bansal anafanya vibaya. Mwanzo amepatiwa hard disk. Angepatiana mtoto. Lakini akadai hataki kupatia huyu, kupatiana huyu mtoto. Huyu mtoto ni insurance policy. No. Lakini home minister alianza kushtuka. Chamawe tu na yeye ni nashindwa. Kando meendaga hati ya hii. Kwani watu wanatakaga na mna gani? Niambie. Watu wanatakaga na mna gani? Hard disk ameitisha. Nimempatia. Mtoto wangu hataki kunipatia. Kama ni wewe unaweza fanya aje? Kama ni mimi mtoto, ni kuendea mtoto wangu. Braine do kuara geno heka odo wajira gavata. Bash. Kumbene home minister amesema jamaa kuja kamatu wawekwe ndani. Hata kama hana makosa, atatafutua makosa akifika ndani. Na yeye ametokwa na mazimu. Nataka mtoto wangu shita. Mbeleni sikuwa najua chenye ambacho nitaweza kufanya. Lakini doktari ya ameniambia niendee mtoto wangu. Alipita na wanapolisi. Alipita na wanapolisi. Mnaambua mkuja mnichukua mnipeleke nimefanya nini. Bash. I want my kid. Nataka mtoto wangu shisha. Nimejaribu kuwa mzuri lakini mumekataa uzuri wangu. Ateke. Anasema anakuja. Guraidando ko nani nunua jeneza na shada
Alafu tafuta shimo pale utazikwa kwa sababu nasikia ati amesema anakuja. Woi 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 woi. Sasa wewe umekufa tayari. Wewe ndo nilikuambia wewe uache hiyo jiko kule wa kucheza na Sunny Deal. Wewe akikuwa leo. Dai kuona ni mwe doranyo na. Uone niko hapa alafu unaniambia nimekufa. Unaniambia nimekufa kitu gani? Mimi niko hai niko hapa. Ni mimi siwezi kufa. Wacha nikuambie unijui. Nimekataa kukufa mara mingi sana. Watu wengi, wewe hauna kichwa, hauna kichwa. Eh? Niko na ulinzi na niko na pesa mingi sana. Mtu tajiri kama mimi kukufa inakuwa gumu sana, gumu sana, gumu sana. Gumu sana. Sasa wana polisi wakaitwa waize hapa basi bila shaka pale kuweka ulinzi. Na jamaa bado anaongezewa makosa kwa Marodinga. Hata ametandika wana polisi na ametoroka na dinga lakini wana polisi. Sasa naye hapa basi home minister anasema waweze kuweka ulinzi. Mwanzo anajua pahali walipo ndipo ambako kuna kuchwa. Kwa hivyo kuna kuweka ulinzi hapa basi wa hali ya juu zaidi. Ninasemekana sana Odile pale atapatikana sasa ni shoot on site. Kuna maana apigwe mara sasa kuuawa, apigwe mara sasa kuuawa bila kuulizwa swali lolote lile. Wa ala ashalala chiko maneno. All right, ikawa ndivyo hivyo hapa basi bila shaka pari imesemekana aweze kuuawa mara moja, imesemekana aweze kuuawa mara moja, ati apigwe mara sasa na aweze kuuawa mara moja. Hivyo ndivyo ambavyo kumesemekana shasha makosha wololo yaye. Kisha njia zote za kuelekea hapa basi bila shaka pale kwenye basement zake Raj Bansara zote zimewekwa ulinzi. Njia za kuelekea kwake Raj Bansara zimewekwa ulinzi stara kama hiyo. Hawa nao wanagala information ukweli. Kwa nini hapa basi huyu Raj Bansara awekewe ulinzi? Hata kama ni tajiri stara kama gani, anawezaje wekewe ulinzi ni harikana hapa ulinzi mkuu hata kuliko president wengi? Kwani huyu Raj Bansara ni nani? Kwani kuwa tajiri ni kitu gani? Ala, ashalala, wololo yaye. Sasa hapa basi ulinzi, cheki venye barabarani kumewekwa ulinzi. Na ni mtu anawekewa ulinzi sio ati nani ama nini, ni mtu ati kwa sababu ni tajiri. Wow. Wana polisi wote wametumwa za nyamwezi nimesepekana hapa basi bila shaka pale Sunny Odile akipatikana apigwe marisasi bila kuhurumiwa bila nini bila kuulizwa maswali apigwe marisasi na kuuawa mara moja. Lakini walikuja wakapata dinga la Sunny Odile liba wa polisi wamelipata. Okay, tulikuwa tunasema uwame kwa sababu ameiba gari wana polisi. Sasa gari ya polisi amerudisha kwa polisi. Abanda amerudisha gari ya polisi, sasa tutafanya nini? Pengine tu alipe ile mafuta ametumia. Okay. Sitaki kujua kwa sababu yeye ni mtu mbaya. Eh, amefanya ubaya gani mkubwa? Muziulize kwa sababu yeye ni mtu mbaya apigwa marizazi na kuuawa. Hakuna swali. No compliment, no complimentary, no comprimosos. It is a gil, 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 gil. Awawe shisha. Hamza Kibira Kenyatta. Monene. Oyo. Monene. Oyo. Nasikia jamaa anakuja na helikopta. Ate helikopta. Eh. Bash. Hamwezi mkaweka jam juu angani. Nakuja na chopa. I want my daughter. We, ni mtu angehida huko vururi huyo. Ni wapi kuna kuwa na shimo mtu anaweza jivita? Jamaa anakuja na chopa. Ndiye huyo sasa. Wana polisi waitwe. Nataka polisi wote wakuje, jamaa amekuja na chopa. Tafadhali kujeni na mjaribu kuleta chopa zote ambazo zinaweza patikana za kijeshi. Tafadhali tunaomba usaidizi. Mimi kama tajiri naomba usaidizi. Mkuje mnisaidie kwa sababu jamaa anakuja kwangu. Walinzi wote wakaitwa. Salala. Lakini Sunny Odile anakuja na chopa. Ninaitisha pesa zangu zote zinunue helikopta na zinunue mabunduki na mkuje muweza kunisaidia na pesa zangu. Mimi na pesa zangu. Mimi na pesa zangu Said. Oh, acha kujificha. Sasa Home Minister anamjua vizuri sana Sunny Odile na anajua Sunny Odile bana machizo. Bash. Chika manino. Sasa naye Sunny Odile na kuingilia design kama ina hataki kujua sasa Sunny Odile. Anazingira lile maskani. Kisha wakaweka mtoto wake hapo sasa ili kumtisha. Wakaweka mtoto wake jamaa wetu Arazanyo hizo. Sasa wataweza kumtisha kutumia yule mtoi shasha. Watamtisha. Hapa basi mna shika pale kupitia yule mtoi, yani wamtishe kupitia yule mtoto. Akacheke mtoto wake. My daughter Yani wewe ni mtoto wangu wee. Na venye nimetaabika na unaga maisha yangu ni kama mimi tu peke yangu wee. Alafu hawa watu wa kuteka nyara watapenda. I'm sorry daddy. I'm sorry. Pole kwa venye nilisema wewe sio babangu, but mami najua sasa ni kukucheki hivi tunaona wewe ni babangu na nakupenda sana babangu. Nakupenda sana. Ala, walianza kumshambulia. Zaidi kwanza ule jangili, akafanya sima sort na lile chopa. Cheki. Akafanya sima sort. Huyo mama ana machizo, anafanya chopa linafanya sima sort. Wana habari wamejaa koro pande wa nje. Ala, ashanana.
karibia wana polisi wanaanza kupiga marasasi. Ashalala cheko manino archeki akacheki akacheki akaona nyinyi nyinyi motimbese ikona marabishi nyinyi hamunijui manze hamunijui kamwe ala nyinyi nyinyi hamunijui chenye ambacho naweza nikafanya. Kacheki akaona chopa limejaa petroli bash. Na hili chopa aliiba ni chopa lake bado huyu jangili kwa jina la Raj Bansar. Ni chopa lake huyu la Raj Bansar bado. Hili chopa shasha. Maradadi. Sasa alianza kumuaga mafuta. Ili aweze kuwakisha moto. Bash. Akaanza kumuaga mafuta. Mafuta hii yote ikerekea kwa hili maskani. Anamuaga anata kutushina. Mafuta chacha. Mafuta ya ndege. Mafuta ya ndege. Anachoma disaini kama hiyo, yani anamwaga mafuta disaini kama hiyo, kisha akielekea kwa jumba lake. Kisha akielekea kwa hili jumba lake hapa, basi bila shaka pale Raj Bansar. Akielekea kwa jumba lake, kwa jumba lake Raj Bansar. Anakuja kimwaga mafuta sara kama hiyo shusha. Raj Bansar. Wa. Raj Bansar ni kuondolewa. Mwanzo iko na maana hapa lazima kutateketea, hapa lazima kutachomeka. Wa. Aish. Jamaa wetu hataki kujua shusha. Anataka chopa rakifika hapa liwe harina mafuta, ili hata akaligongesha wapi hakutalipuka. Halitalipuka yani. Kisha bash. Nataka mtoto wangu. Nataka mtoto wangu. Mimi ninataka mtoto wangu na staki mchezo. Kuja kaingia ndani ya maskani. Vunja kio. Kisha ile kama hiyo. Ndani ya building lake sasa hapa basi huyu Sunny Odil. Ndani ya building lake yani hapa basi bila shaka bado huyu Raj Bansar. Kwa building lake Raj Bansar. Ala. Ashalala. Chopa likalanda na kuingia upande wa ndani stara kama hiyo shasha. Hataki kujua sasa jamaa wetu. Home Minister. Utapinda. Wanahabari wamekia hapo upande wa chi, wa upande wa nje sasa wanatangaza wanasema kweli huyu mtu ni mbaya. Demorui. Sawa. Hamjajua mimi ni mbaya mtajua. I want my daughter. Ninataka mtoto wangu mimi. Ninataka mtoto wangu. Chek manino. Jamaa wetu anataka mtoto wake na hataki mchezo. Anataka mtoto wake. Maradadi. Anataka mtoto wake. Anataka mtoto wake. Fashta fashta. Upande wa ndani. Speedy speedy. Nataka mtoto wangu. Nataka mtoto wangu. Hii ni mraigua. Mwanasikia venye nasema. Nasema ninataka mtoto wangu. Akarushwa karibu kuanguka. Lakini kidogo hivi. Kuagusha. Kuagusha nani? Nitatumia mwili wako kurudi juu. Wacha kulivuruta nywele. Achana na ndevu zangu. Sasa hiyo jamaa ananyongwa na chuma ambayo chupa na nyeliko haro zenye hizi. Wanamtafuta pande hii, wanamtafuta pande hii, wanamcheki pande hii. We, eni huyo. Eni nishafika kula mara sasa. I want my daughter. We. Weka bunduki chini, tupigane mkono kwa mkono. In the name of my daughter, nitaweka bunduki chini. In the name of my daughter, nitaweka bunduki chini. Kama mnataka tu niweke bunduki chini, bunduki nitaweka chini. Na kaweka. Bash. Kujeni mkono sasa. Ukai. Kama mnataka katambe mkono, kujeni. Bash. Wakamwanza. Yake wako wengi wanataka kumpiga mkono, vita ya mkono, wanataka kumpiga vita ya mkono. Ili wanaogopa pia kutumia mabunduki juu ya venye ambavyo hapa kuna nuka mafuta ya ndege. Sunny Odil. Sunny Odil. Washalala. Kabidiana na wale majangari chasha. Wako wanne. Yeye yako peke yake. Toka. Chukua. Kabawe. Maskini jamaa wetu na chini nambari chunga zaidi. Papa! Piga hawa watu dadi yangu. Mnasikia venye naambiwa? Dereto de muhure. Unaiwa hii. Kama ni wake mira. Patwa dondi moja. Kaka kuda. Kamera yako. Kama ni wake mira. Jamaa wetu anainuliwa. Lakini alinyonga huyu. Cheki. Nyonga. Kama ni wake mira eh?
teremuka naye mweke kando. Karash bash ashanala karaja jugu karaja jugu huh? You brother karaja jugu eh karaja jugu wa jugu karaga eh karaja jugu wa jugu karaga eh huyo akaona kubedhoka kama atatoa bunduki kwenda kumpiga bunduki hapa. Basi akateremuka na wao wakiwa wote watatu. Hapa kuna swimming pool, akateremuka na wawili, moja kando, mwingine akamnyonga hadi aka make sure ame dead. Cheki kuwa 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 huyo akadedi. Beta Anushka, niko poa. Ala, usijari mtoto wangu, niko poa mimi. Lakini kuchiki hapa kando akaona kuko karibu kulipuka. Moto ni mingi, moto yenye ruweza kusababishwa na mafuta ya ndege. Shushua kondani, kamtoa kwa jina la Ananya kakondani na bibi yake Rajman Sar wa kondani. Na akaona Rajman Sar hata akifanya nini ataweza kuokoa maisha yao. Jamaa yetu akacheki akacheki akaona hata kama basi umenikosea, hawa watu hawajanikosea. Uamini Sunny Odila kuna roho mzuri. Sunny Odila kuna roho mzuri, aliamua kuokoa maisha yao. Uamini Sunny Odila kuna roho mzuri, aliamua kuokoa maisha yao. Fasta akajiseti kuro pando nani. Maridadi akajiseti kuro pando nani hapa basi bresha kapara fasta. Akaokoa mama, akaokoa mtoi, akaokoa mama, akaokoa mtoi, akaokoa mama, akaokoa mtoi na akaokoa shosho. Akawaletea hapa basi Rajman Sar, yule ambaye alikuwa anataka uawe. Kidogo hivi akasikia nduru, kumbe Kabil amechukua Anushka anataka kumuua. Kuja tupigane naye. Nini unajifanya unakuja kwetu kuchoma nyumba yetu? Oka jamaa wetu sasa na machungu. Yani naokoa familia yenu na wewe unakuja kupiga mtoto wangu. Anushka kuja wanupiga marasasi. Dugi kikihiri, unajua wewe ni mtoto sana, kampiga rasasi moja jamaa wetu hakusikia rasasi. Never ever. In the name of my daughter. Akapiga rasasi ingine hakuisikia. In the name of my daughter. Ah! Akaona wacha uwe huyu. Mwaza huyu mudhe asikia rasasi. Alimuinua kiruwe gugwe. Nitakufanyia. Akamgongesha chini kisha akamuinua akaamua kumpiga makofi ya mtu mzima. Na naona hiki ni kipi we kofi ya umeme. Vitema ole glory papa wengine glory alelu ya sita haleluya glory. Wacha kumuua. Waliona atamuua. Sasa kwa kumkoka kona. Wai wangai wai. Wacha na nakabrada. Machudu na yaya. Machudu na yaya na kumupa na kulu. Uyu. Anko mwaga. Anko mwaga. Die tagwa mwaga ni. Anko mzuri yani. Oh, okay. Pole jamaa. Unamugonga tunasikia vitima. Unamugonga tena tunasikia vitima. Wacha kumuua. Uyu. Tunaomba wacha kumuua. Uyu. Ndiye alimhurumia akaona hakuna haja kumuua hakika. Lakini all the same alicheki akaona mtoto wake, jambo na kitu ambacho kiliweza kumfurahisha zaidi. Mwanzo alikuwa anaona hana kingine chochote kile kwa maisha yake. Lakini this time round alikuja akaona akona sababu ya kuishi. Kisha na maana Sunny Odila akona mtoto wake kwa jina la Anushka. Alifurahia zaidi akona richa na kuwa kisanga kiki kikubwa zaidi kimeweza kutokea. Jua ruweza kuwawa hapa basi wameweza kusingizwa mambo mingi zaidi hapa basi. Kampani lake la Satcam limeona mambo mingi zaidi huku pano Mumbai. Lakini Mungu ni mzuri. Mwanzo angarau hapa basi this time round yeye ameweza kugundua na kujua kwamba na kweti hakika akona mtoto wa kike Anushka. Akona mtoto wa kike kwa jina la Anushka. Anaona bibi yake hakukufa bure. Mwanzo hata kama bibi yake alikufa, yeye alibakia na Anushka. Lakini sasa yule home minister alifutwa kazi mara moja baada ya ukweli kudhihirika. Aliweza kufutwa kazi mara moja na kakamatwa na akawekwa ndani na kafungwa kifungo cha miaka 20. Rajman Sar na yeye akakamatwa na akawekwa ndani na kafungwa kifungo pia cha miaka 20. Vile vile hapa basi Bresha Kapare Kabil akakamatwa na akahukumiwa kunyongwa gerezani. Kabil mwanzo yeye ndiye aliweza kupigana marasasi. Kabil ndiye aliweza kusababisha hii mambo yote. Kabil alihukumiwa kunyongwa na mahakama ya Mumbai. Home minister kafutwa kazi na akawekwa ndani miaka 20. Rajman Sar
akafutwa kazi na kwa ndani miaka 20 na kisha watoto wote wanyo waliweza kujaribu na kungangana huko waliweza kupatikana wakapatiwa zawadi huko akichomwa kibishi na mama yake ameneja jamaa yetu na mwanprinsi hapa bisho na marchiki na wanabishi nalo picha retro mwisho mwisho akubishi ni wako manserekta pop ranking DJ ranking afro amigos the Indian Guru.